Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini huyu mzee anajaribu kulala na mimi na anajua mimi ni mtoto wake. Mimi nilikuwa mtoto wake. Alikuja akaniambia, aliniita Warenga. Sasa jina yangu ya Kikuyu ni Warenga. Warenga. Kuja. Akaenda akaniuliza, saa hiyo ilikuwa around 6 jioni. Akaniuliza, unataka kukaa huku ama unataka kukufa? Nikamwambia mimi nataka kukaa na mama yangu. Jua kuna mtu mwingine najua na sijui chenye kinaweza kufanya uniue. Akaniambia chenye kinaweza fanya nikuue ni ya kwamba hutaki maneno zangu, na kama unataka tuendelee vizuri na wewe uache nifanye vile nataka. Saa hiyo mimi ni mtoto innocent, mimi ni mtu mdogo, sijui hata huyo mwanaume anataka kufanya nini na mwili yangu. Unaona, saa hiyo tu mama yangu amekufa, nimefika tu saa hiyo, the following day kunaanza kupangwa vile mimi nitaolewa. Haya. Niko 16 years, mimi sijui maneno ya doa na hata sijawahi olewa, na nimetoka tu kwa mtu mwenye alikuwa na attempt kunirape. So nilikuwa na ile hatred, nilikuwa nachukia wanaume sana. Sikuwa nataka kuona mwanaume karibu na mimi. Auntie yangu aliniambia, na sasa sister mamangu ule mkubwa na pali ako ajuagi, alinikosea kabisa. Aliniambia, Esther, uende uolewe, tumekutafutia bwana, uende uolewe uweze kusaidia watoto wenyu, juzi tuwezi wasaidia. Hao watu waliniinsist niolewe. Naye ule jamaa tena naambiwa nikaolewe, pia yeye alikuwa positive. What's up, everybody? My name is Lily Aisha, and welcome to this episode of Tuko Talks. Now, today we're in a very special seat. As you can see, the setting of Tuko Talks has changed. This will be the new face of Tuko Talks. My face was first, now we have a new face here. And we are seated in the very special space of Sandaliger, a Turkish name. This is a place where you can get furniture, very good furniture, very affordable, very good quality. I've been here and I can tell, and I'm coming to tell you. So we're in the space of Sandaliger here on Mombasa Road, and if you need any form of furniture, you can just pass by here. They're very welcoming people. And that aside, let's get into our Tuko Talks episode of today. Today I'm seated with one very amazing lady. I called her and I told her I need you here, and she was quick fast to come here. A very kind-hearted lady. Her name is Essie. She's called Esther, but because now we are friends, yeah. I will call her Essie, but she'll introduce herself as we get through with this Tuko Talk. So just be there relaxing and listen to this story, because at the end there's always a lesson to learn. Mimi naitwa Esther ama Essie Wanjiko. Na nimetoka Githurai pale 45. Lakini nimezaliwa hapa Kiambu. So mimi ni mama ya watoto 3. Mabwana sina. Otherwise hata mwenye ningekuwa naye hayuko. Na nilizaliwa na mama yangu akiwa in a relationship na mtu. So wakaniza, I think ni ile tu relationship zilikuwa za kitambo ya kuwa ati wasichana na vijana wanakuwa wapenzi. So nikazaliwa katika ile harakati. So wakati nilizaliwa tulihama. Mamangu alikuja akapata boma ingine akaolewa. Okay. Yani mwenye sasa amemuoa si my real dad. Alipata mzee akaolewa sasa pale Limuru, ndio tukamove from Kiambu to Limuru. So mimi grew up in Limuru. Pahali mamangu aliolewa hakwenda na mimi immediately. Aliniacha pale kwa shosho yangu. Nikakaa kitu around 2 years. Alafu sasa vile aliseto, so akanikujia. So ndio nikaenda sasa kuanza kuishi na baba ambaye alikuwa my stepdad. Wakati nilifika pahali pale, yani mimi nilikuwa na furaha kwa sababu unajua mtoto mwenye hakuwa anazoea kuitana baba na amepata baba, ilikuwa tu furaha. Nilijua tu sasa nimepata baba, ikakuwa furaha. Lakini sikujua kupata ule baba ilikuwa mwanzo wa machozi yangu. Ambayo nimelia kwa muda mpaka sasa nikafika kuwa mtu mzima. Wakati nienda pale, babangu hakupenda mimi niende shule. Wakati nipelekwa kule, sasa tukaanza kuishi pale, ule baba akaambiwa na mama yangu nipelekee mtoto shule. Kwa sababu nikitoka kwa shosho yangu nilikuwa allowed 6 years. So unaona watoto walikuwa wanaanza shule kitambo na 6 years. So yeye hakuwa na ile haja kunisomesha kwa sababu ile wakati unajua masomo bado ilikuwa ni malipo. Ile interest ya kunisomesha yeye hakuwa nayo. Tukakaa kitu mwaka ama miaka 2 hivi akakataa bado kunisomesha. Akaambia mama yangu, wewe ile unaweza fanya vizuri, tafutie mtoto pahali kazi. Sasa ile kazi natafutiwa, uniambie mtoto wa around 8 years ni kazi gani anaweza fanya. Either alishe
ama akuwe tu kasichana kakuangalia tu mtu mwenye ameenda kazi katoto, kwa sababu wasichana kitambo walikuwa wanaandikwa kazi wakiwa tu wasichana wadogo. So tuliishi pale, ule mzee yeye mwenyewe akaenda akanitafutia kazi ya kulisha ng'ombe huko Narok. Pahali ambapo mimi niliandikwa kazi nilikuwa nalipwa pesa yenye sijui ilikuwa either 300 double. Sasa ile pesa nilikuwa nalipwa, si unaona ilikuwa kidogo, lakini ile wakati pesa 300 ilikuwa pesa mingi sana. So alijiandikisha kwa mimi, kwa sababu ni mtoto siwezi pewa ile pesa. Yeye atakuwa nakuja kuichukua. Mimi niliandikwa kazi ya kulisha ng'ombe. Nikakaa pahali pale allowed 1 year. Sasa mamangu kumbe na yeye anashughulika vile mimi nitaenda shule. Alikuwa tu na ile mzigo lazima ningesoma kwa sababu bado unaona nilikuwa mtoto wa msichana na hakuwa na msichana mwingine. Na halafu ni mimi nilikuwa first born kwetu. Vile alianza kushughulika history, I think hakuingiza bwanake katika ile mipangilio. So nikiwa huko Narok, ule mzee alikuwa anakujia pesa. So wakati mamangu alikuja akamwambia, nataka sasa Esther akuje nyumbani nimpeleke shule. Ule mzee hakutaka mimi mwenyewe nirudi nyumbani, lakini mamangu alitafuta ile namna na akakuja akanichukua pale Narok, akanirudisha sasa Limuru. Wakati alinirudisha pale, kuna pasta alikuwa wa KAG hapo Nyambari. I think hata saa hiyo pasta anakuanga hapo. Na Mungu ambariki sana. Kwa sababu ni alifanya nikajua kuandika jina langu. Ule pasta waliongea na mamangu na wakaorganize vile mimi naweza pelekwa shule, kwa sababu bado nilikuwa mtoto mdogo. Mimi nilipelekwa shule pale Kibagale Primary School. Nikaanza studies zangu pale. Wakati nilianza hizi studies, sasa nilianza na nursery. Walimu wakaona juu nimekuwa mtu mkubwa sana na ile masomo ya nursery na ya class 1 haikuwa mbali sana. So nilirukishwa juu ya hata ya aibu. Hata nilikuwa nimegrow up na mwili mkubwa sana. Nami nilikuwa mtoto chap kwa shule. So wakati hata nilirukishwa nilianza tu kufanya vizuri hata pale class 1. Nikaendelea kusoma, nikasoma kwanza class 1 vizuri. Sasa hiyo nimeingia class 1 nilikuwa kitu 10 years. So unaona huyo mtu kabla amalize shule atakuwa mtu mkubwa. Lakini although kitambo haikuwa shida mtu mkubwa kusoma, kwa sababu alikuwa yani haja tu ilikuwa masomo. Ulikuwa unaona hata mkisoma na watu wakubwa kabisa. So huyu mzee sasa alianza mission mbaya katika maisha yangu. Kwa sababu alianza kuniambianga, wewe sio mtoto wangu. Na mimi sikutaki na nataka uende ukatafute babako. Sasa nikaanza kujiuliza, unaniambia nikatafute baba mwingine mgani najua? Na wewe ndio unajua ndio baba. Wewe ndio najua na wewe ndio ambaye mamangu alinileta kwako. So mimi sikuwa najua baba mwingine. Ule mzee alianza kunimistreat sana. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa natoka shule. Sasa hiyo nagojewa mimi nikakamue. Sasa mama ako kazi mchana, naye huyu mzee alikuwa anatoka allowed saa 1 kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya watchman. So alikuwa anafanya kazi jioni naye mama anafanya mchana. Kuna hii wakati ilifika, sasa mama hayuko. Otherwise huyu mzee atatoka kwa nyumba saa 1 naye mamangu ataingia kutoka kitu saa 2. Sasa nikienda kukamua, kuna wakati nakumbukanga nilienda kwa shamba kutafuta ile majani, sasa ndio kuja kukamue ng'ombe. Nikakuja nimebeba majani hivi kwa mgongo. Wakati nilifika pahali alikuwa alinigonga teke, nikaenda kwa waya hii segenge. Ikaniingia kwa mguu, hata sasa inakuanga ni hiyo alama hapa kwa mguu. Ikaniingia kwa mguu. Alinigonga teke yenye hata saa hii mimi nakuanga na shida ya mgongo, lili siwezi fanya kazi mzito sana. Nikamuuliza kwa nini umenigonga? Akaniambia mimi nasikianga tu kukuua kwa sababu wewe si mtoto wangu. Mguu ilianza sasa kuganda, inaanza kuganda na nimefunga kitambala. Sasa singeambia mamangu ni nini ilifanyika. Huyu mzee hata tukitumwa na yeye mimi kwa shamba si unajua Limuru ni pahali kwa sukuma. Sasa tukienda kuchuna na yeye kuna zile matamshi mbaya na mbaya ananirushia. Ananiambia wewe, nakwambia mimi si baba yako na siku moja nitakuja kukuua ama nikufanye kitendo kibaya. Sasa nikajiuliza, huyu mzee hii chuki yote amenichukia ya nini? Na yeye akiwa mamangu already alijua na exist kwa sababu vile walionana. Kuna ile agreement walikula, akamwambia mimi niko na mtoto msichana, naye akakubali kumuoa ule mtoto. Mimi tulika sana tukisubuana na ule mzee until ile sasa wakati alianza sasa maneno ya rape. Kuna wakati nakubukanga nilikuwa nimelala, alikujanga usiku. Akanitembelea usiku. Sasa kuna bedroom, si unajua nyumba za kitambo tulikuwa tunaziita kama mnanda. Nyumba imejengwa bedroom pande ile, katikati kuna sitting room na pande nyingine kuna bedroom, na zile nyumba zilikuwa ni kama mnala. Yani nyumba kubwa. Sasa sisi tulikuwa tunalala room moja na brother yangu ule, kwa sababu mama yangu wakati aliolewa pale pale alipata vijana wawili sasa. Sasa mwenye ako nyuma yangu
alikuwa analala ile bedroom mimi nilikuwa nalala, lakini tulikuwa kwa kitanda kando kando. Kuna wakati huyo mzee alikujanga usiku. Akafungua tu mlango na akaingia na akafunga sasa hii mlango ya ndani. So mtu mwenye ako kwa ile bedroom nyingine haizi sikia vile hii inaendelea. Na mtu mwenye ameplan life vizuri lili, kuna vitu anakuanga amemaster, anajua nitaenda na hii movement na nitafanya hivi na hivi. So alikuwa amefanya hesabu yake vizuri. Alikuja akanipata nimelala, akaninyonga, alinishika kwa shingo, akanifinya vizuri sana, akaniambia wewe, si nikwambia ukatafute babako, umekataa. Sasa juu umekataa, mimi nitakuonyesha vile nitakufanya. Ule mzee attempt kunirape kabisa. Mimi nikamwambia kwa nini unanifanya hivyo? Akaniambia nimekwambia unyamaze, juu ukifanya mtu asikie, mimi nitakuua na niue mama yako. Saizi ngoja, amelala kitanda moja na brother yako. Ako kwa kitanda kingine, kwa hivyo hata asikii. Kale kakijana kalikuwa almost 5 years to 6 years. Kalikuwa kakijana kadogo. Huyo mzee alijaribu kabisa, ile hakufaulu hiyo siku. Tukakaa. Sasa siku moja nikajiuliza, niambie mamangu hii story ama bado niendelee kunyamaza? Mamangu alikuwa ule mtu sasa ungemueleza kitu, kwa sababu yeye, yani unaona vile napenda huyu mzee, vile najitolea, yani alikuwa anakaa katika ile familia yeye ni kama ni mtumwa. Nakumbukanga kuna wakati mamangu alienda kungolewa jino huko Moro. Wakati alienda sasa, hiyo siku ndio huyu mzee alianza kunishoot zile turukala zake. Alianza ni matusi, kitu yenye sasa hata huyu brother sasa alianza kushindwa kama huyu baba yake. Matusi zile marepu anaanza tena kukuja kunirepu, na usisahau sasa mama yangu sasa hayuko kwa nyumba. So inabidi saa zingine tutoroke na brother yangu tuende tukarare kwa maduka. Jua mama yangu akisafiri alikuwa anasafiri na aka kijana kadogo. So anatuacha na huyu mkubwa. Saa tunaenda tunalala kwa maduka. Tunakuja asubuhi. Saa zingine unamisa hata ile shule. Sasa kuna siku moja sasa alikujanga sasa ile sasa akasema leo ni leo. Na kama hata nifanya hivyo ataniua. Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini huyu mzee anajaribu kulala na mimi na anajua mimi ni mtoto wake. Mimi nilikuwa mtoto wake. Alikuja akaniambia, aliniita Warenga. Sasa jina yangu ya Kikuyu ni Warenga. Warenga. Kuja. Akaenda akaniuliza, saa hiyo ilikuwa around 6 jioni. Akaniuliza, unataka kukaa huku ama unataka kukufa? Nikamwambia mimi nataka kukaa na mama yangu. Jua kuna mtu mwingine najua na sijui chenye kinaweza fanya uniue. Akaniambia chenye kinaweza fanya nikuue ni ya kwamba hutaki maneno zangu, na kama unataka tuendelee vizuri na wewe, uache nifanye vile nataka. Saa hiyo mimi ni mtoto innocent, mimi ni mtu mdogo, sijui hata huyo mwanaume anataka kufanya nini na mwili yangu. Hata uelewi hiyo kitendo. Hata sielewi kitendo. Alafu sikuwa najua yani singeelewa kama sasa hiyo ni rape ama yani unajua sasa mtoto wa kitambo alikuanga ile innocent, huyu mtu hakuna kitu anajua. Wakati nilikuwa allowed hapo class 5 sasa akakuja akaniambia mimi leo lazima nifanye vile na shidanga nikikwambia nitafanya. Alikujanga usiku tu kama kawaida. Akakuja akafungua mlango vile tu alikuwa anazoea. Alafu ni yule mtu hata mamangu tu angemuuliza unafanya nini? Ama unajua kuna watu wanaulizanga mtu mbona huku piga nduru, mbona huku ambia mtu. Kuna wazazi angeongea. Mimi Lydia sasa ndio naonanga ati watu ati sasa unaweza jibizana na mwanaume. Sisi tulikuwa tunajuana, tunajua kuwa mwanaume ndiye kichwa. Akisema amesema. So tulikuwa tunaona ile vita alikuwa anapiga mama yetu na vile tulikuwa tunafukuzwa tunalala kwa duka. So unaogopa ya kuwa ati utaenda uambie mama kutokea vita tena mkalale kwa maduka. Sasa hii wakati alikujanga usiku akaniambia si nikwambia vile nitafanya. Sasa hiyo siku nilikuwa sasa nimeanza kuinvite kabla za kangu aka kadogo na kaambia kuja tulale na wewe. Hata kama kalikuwa kanakojoa kwa kitanda na kaambia kuja tulale na wewe kwa sababu niko na uoga ya kuwa nitapatwa na huyu mwanaume, kuna zile vitu yeye anataka kunifanyia. Sasa nilikuwa nafikiria nikila na huyu kijana at least wakati tunasubuana na yeye huyu kijana anaweza amka na aende aite mama yangu. Hii siku alikuja sasa akanipitisha welevu. Kwa sababu na unajua tu mtoto akilala amelala. Alikuja sasa akachukua kale ka kijana ketu. Akamuka kwa kitanda yake. Akakapeleka kwa kitanda yake, sasa sikusikia. Mimi nilistukia tu mtu yani akajipanga vizuri sasa na akatoa manguo. Sasa mimi nastukia nangengana na mwanaume mwenye huyu mtu nimekuwa nikijua ya kuwa huyu ni baba yangu. Nangengana na yeye nimuondoe juu yangu kwa sababu sasa ashaamua. Leo ameamua lazima alale na mimi. Mimi sikuwa ijua huyu mtu anataka kufanya revenge kwa sababu alikuwa ameinfect my mom na HIV. So alikuwa anataka vile sasa ameinfect mamangu
pia mimi anifanye vile vile, ndio kama nikukufa tukufe na mama yangu. Alikuja akajaribu kabisa, tukasubuana. Yenyewe alifanikiwa ile tu, wacha niseme tu, alifanikiwa tu kuingia kidogo tu, lakini hakuweza kubreak ile virginity yangu. So wakati sasa tunasubuana hivyo, nilimuuma hapa. Sasa unaona tunasubuana kwa sababu at least Mungu alikuwa amenibariki na mwili kubwa. Sasa tulikuwa tunang'eng'ana. Nikamwambia, kwa nini unanifanyia hivi? Kama unitaki sasa wacha tu basi niende mimi, hata sitashughulika kuambia mama. Mimi I'll just run away from home. Huyu mwanaume alinilalulia uniform. Yani paka huku alikuwa gwaruza kabisa. Sasa nikaona hii kitu sasa sitanyamazia. Nikaamka asubuhi, mimi vile niliamka mamangu akaniuliza, wewe vile ulitoka shule kwa nini ulilalua uniform? Najua alikuwa anaenda zile vibarua, singeshinda nikimwambia nini imeendelea, sikumwambia hiyo siku. Mimi nilienda shule, nikashinda na stress. Nikajiuliza sasa nitafanya nini? Akili inaniambia ni run away, niende kabisa pahali sitaionekana na mama yangu wala baba yangu. Vile nilitoka shule sasa nilikuwa najua mama lazima atanichapa kwa sababu uniform imeraruka. Nikaenda nyumbani jioni, akakuja akaniuliza, sasa kuja hapa, uniform unajua kitambo ilikuwa moja. What happened? Nini uniform yako ilifanya? Nikamwambia mama ilinaruka. Lakini kabla sijafika huko, mwalimu wangu wa English alikuja akaniuliza, siku anaandika saa mwalimu akiongea, mimi na imagine ile picha niliona jana usiku. Na sijui kama leo huyu mtu ataenda kufanikiwa kunifanya vile alikuwa anajaribu. Sasa najiuliza nitaenda wapi? Mwalimu alinichapa akifikiria nikataa kufanya kazi, lakini ni stress nilikuwa nayo. Sasa vile mamangu alitaka anichape, na unajua wazazi wa kitambo wangeanza kuchapa mtoto walikuwa namchapa kabisa. Mimi nikajiuliza sasa nitaambia mamangu nini? Sasa nikapata kale hiyo siku vile mamangu alinikonga mara ya kwanza, pili nikamwambia mama, ngoja nikwambie ukweli. Ni baba alinilalulia nguo. Akaniambia taka kulalulia nguo ukifanya nini? Sasa ndio nikakuwa na courage ya kumwambia vile amekuwa akifanya. Na sasa jana usiku alikuwa almost successful kunitendea ile kitendo ya rape. Mamangu akaniambia hapana, hawezi fanya hivyo. Nikamwambia, akaniambia akikuja toke kazi utarudia hiyo maneno useme hivyo unasema. Nikamwambia nitarudia, nami nikirudia lazima tukue pahali penye mimi na wewe hatuwezi chapwa. So tuligoja ule mzee akakuja usiku. Mamangu hakumuuliza sasa hiyo usiku, tukagoja mpaka the following day. Sasa mamangu akamuuliza sasa vile tumejipanga, akituuliza tu sasa tumejipanga mimi na kabradha kangu alikuwa nyuma yangu, kingine bado kalikuwa katoto. Na mama yangu akiturukia tu kutuchapa tutaenda. Na hiyo boma ilikuwa imezoewa, ni boma ya vita. Kila wakati tu ulikuwa tu unasikia watu wanapigana. Sasa mamangu akamwambia, nataka kukuuliza nini mtoto wangu alifanya mguu? Unajua sasa hapo previous nilikuwa na kidonda. Hii kidonda bado inaendelea mpaka sasa. Mamangu akanipelekanga hosi. Na saa hiyo sikuwahi ambia mamangu nilitungwa nikifanya nini. Sasa wakati ameniuliza maneno ya rape, ndio sasa nikakuja nikamwelezea ukweli wote. Mpaka ile kidonda ulinipelekanga Rukuma kutengenezwa, nia alinirushanga juu ya segenge. Sasa mamangu akaona kumbe huyu mtu amekuwa kihiti mtoto wangu na sijui. Huyo mzee akasema, sasa nikikwambia utafanya nini? Haya. Sasa tukaenda kwa mama mwingine alikuwa anaitwa Mama George, akatuadvise tuende polisi. Tulitoka tukaenda Uplands polisi, tukastaki kila kitu vile imekuwa ikiendelea. Nao unajua hii maneno ya rape Saidi unaonanga ati serikali imetilia maanani. Kitambo hakukuwa na hiyo. Kama ni askari anakuambia wewe enda, akikurepu ukuje. Haya. Unaona? Sasa ile kesi yangu haikufuatwa sana kwa sababu vile huyu mwanaume alikuja akajua tulikuja na ubi kwa nyumba, akajua tumemstaki, yeye alilan. Huko kwenye mamangu alikuwa anaenda anaishi huko Moro, kulikuwa kwa aunti yake. Sasa alilani akaenda huko. Akakimbia kukaa huko. After kitu 6 months akarudi tena. Bahati yenye tulikuwa nayo ile mzuri ni ya kuwa hii nyumba hata kama hatukuwa tumejenga iko yetu, ni ya kuwa hatukuwa tuna rent hii nyumba. Tulikuwa tumebarikiwa na mtu mwingine tumkalishe, ilikuwa na lisha hizi mifugo. Sasa tunakaa na zile mifugo tunamchungia na yeye anatupa pahali pa kuishi. Sasa hiyo boma haikuwa ya kulend. So hata mamangu akienda vibarua so alikuwa anatuprovidea food. Huyo mtu vile aliona ni kama hii kesi sasa ifuatwi, alirudi sasa kwa ile boma. Akakuja, akaanza kutulia. Mamangu naye akaona juu ni mzee wangu na hata hana ile pesa kufikia ile justice. Sasa ile story ilikuja ikaenda hivyo.
Mimi vile huyu mzee alirudi kwa nyumba nilijiuliza, sasa amekuja kunimalizia kabisa. Hivyo sasa. Mimi nilikuwa naona huyu mzee hata I think ni boma mzima tunamuona sisi wote tunatetemeka. Alikuwa mnyama. Akakuja. Sasa akajifanya mzuri siku za kwanza na sasa hiyo mkate haiko inapatikana, lakini unaona at least anaweza waletea mkate asubuhi. Akajifanya mzuri kama wiki 2 hivi, tena akarudia zile tabia. Akaanza kuniambia, "We, ulitafuta babako?" Nami sasa nikamwambia, nikaona sasa kama ni mbaya nyumbani. Nikamwambia, "Mimi nataka uniambie babangu anakuanga nani. Nikimjua nitaenda kumtafuta. Nitoke hapa. Mimi nitakuondokea." Akaniambia, "Unaona ukienda Kiambu?" Sasa akanielezea familia mpaka pahali nitaenda. Hapo kwa makaburi. Hapo fulani kuna familia inaitwa ya fulani. Uende hapo. Ukiulizia babako huko utampata. Mimi hata siwezi kukulea na mimi sikupendi hata kidogo na ukikaa huku nitakuja kukuua. Nikamwambia ni sawa. Nikaandikanga kwa roho yangu. One day one time nitaenda kutafuta huyu babangu. Nione bado kama yeye ni mnyama kama huyu. Kama mwenye ananilea. Ilikaa hivyo sasa mamangu naye akakuwa anaanza kugonjeka. Kuna siku aliendaga kazi hapo tu Nyambari. Kuna pahali alikuwa ameandikwa na mtu pahali pakuwa anaenda kulimalima hapo. Nilikuwa shule. Akakuja kukiwa mchana, akaletwa kukiwa mchana. Nikampata home. Nikamuuliza, "Mama kwani leo mapema ulikuja mapema aje?" Akaniambia, "Mimi sisikii poa." Tukafikiria tu ni ile ugonjwa tu unagonjeka. Homa kadogo kaisha. Alafu una nini? Alafu unapona. Hakwenda kazi the following day. Akakaa siku kama 2. Sasa akagonjeka kabisa. Yeye anajisukuma tu. Hiyo siku nakubukanga alisema, "Sitaka kwa nyumba, acha niende kibarua tupate pesa ya kukula." Juu hata kama huyu mzee alikuwa anafanya kazi, sisi hakuwa anatuprovidea anything. In fact mimi sijui kwenye alikuwa anapeleka pesa zake. Mamangu mimi najua alikuwa anafanya vibarua tunakula. Saa aliendanga huko kwa hiyo shamba akaanguka. Watu wakamchukua. Na alikuwa ameanza sasa kukohoa damu. Unaona huyu mtu amekuwa weak. Lakini hatungejua sisi kama ni mgonjwa, tuko watoto wadogo. Na tena huyu mama alikuwa Muslim. Mama yangu alikuwa mtu Muslim. Sasa ungejua kama kuna pahali kuna msubua. Akaenda hospitali hapo Rukuma. Vile alienda akatibiwa na akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani kumbe yeye amepewa transfer lakini hakutuambia saa hiyo ati ameambiwa aende Tigoni. Alikaa kama hiyo siku akakuwa sana, akachukuliwa sasa na watu tu wa area wakampeleka hosi huko Tigoni. Vile alienda Tigoni huko ndiko aliadmitiwa. Sasa niambie unaishi kwa nyumba na mnyama, mamako ameadmitiwa hosi na hujui hata atarudi siku gani. Sasa bradhangu akaniambia, "Sasa juu mama yetu amelazwa hosi, huku ni kukufa tutakufa sasa." Huyu mzee alikuwa sasa anajua plan zangu leo lazima. Sasa alikuwa tu na ile sasa atafanya sasa vile anataka, hakuna mtu unaweza lilia, hakuna mtu naweza ambia. So tulikuwa tunajipanga na brother yangu, akikuja tu kugusa mlango tunaanza sasa duru. Unaona watu watakuja. Watu wasikie. Kuna mtu hakuwa bali sana na sisi. Tulikuwa tunafikiria tukipiga anaweza sikia. Analala akituharasi usiku. Saa zingine ananipiganisha mpaka huyu brother yangu mdogo. Sasa nikajiambia kwa roho yangu, mimi hata hii shule sasa sitaki. Hata kama ni pesa alinilipia, mimi itabidi sasa nitoroke nikatafute kazi ya maid. Mimi siwezi kaa na mtu kwa nyumba. Kuna sisa mamangu alikuja kuanza kuishi kwa ile nyumba. Sasa vile walisikia dada yao ni mgonjwa na ameacha watoto kwa nyumba, si alikuja sasa akaanza kukaa na sisi. Sasa juu alikuwa chap. Ule mzee sasa alikuwa anashindwa. Sasa huyu aunti yangu itabidi alale na sisi kwa kitanda yetu. Sasa nikajua juu aunti amekuja sasa nimeponea. Mamangu akakaa sana hosi, alikaa kitu 1 week ama wiki 1.5 akatoka. Vile alitoka aliletwa, sikumbukangi hasa ni akina nani walimleta, sijui kama ni yule rafiki yake ama ni sister yake. Akakuja na mimi nilikuwa shule. Vile nitoka shule akaniambia, "Esa, si nilikupeleka shule, umefurahi?" Sasa hiyo niko class 6. Unajua kuandika jina yako? Nikamwambia, "Sasa mama najua kila kitu, hata science najua." Haya, chukua ile karatasi unisomee. Nikamwambia, "Karatasi gani hiyo iko hapo kwa meza?" Mimi nikasoma karatasi. Nikasoma sasa kalikuwa ka medical report. Nikasoma mpaka pahali sasa imeandikwa yeye ako HIV positive. Akaniambia, "Unaona vile imeandikwa?" Nikamwambia, "Hii ni medical report alafu hapa chini imeandikwa HIV positive." Akaniambia, "Mimi ni mgonjwa na nitakufa." Sasa mimi nilibreak nikajiuliza, sasa juu mama haki atakufa, atatuacha na nani? Akaniambia, "Sasa mimi sina nguvu ya kuwapigania, nyinyi jipigianeni kwa sababu nyinyi tu ndio mimi sina life naweza wapea kwa sababu nitakufa. Mwanze kuzoea kwamba mimi nitakufa." Nilimuuliza, "Sasa mama wewe utakufa utuache na nani?" Kwanza nimuuliza haswa mimi.
At least hao boys wako wanajua baba yao. Mimi sijui baba yangu, umekufa hata bila kunionyesha baba na nimeishi kukuambia unionyeshe baba yangu. Akaniambia usijali, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Nikamwambia ni sawa basi. Mimi vile nilisoma hiyo report sikuweza yani kuendelea na masomo tena. Yani ilikuwa tu inanipea stress nikiwa shule na katu nikijiuliza sasa mamangu atakufa atuache na nani? Hatuna home yenye tunaweza sema huku ndio kwetu. Ile nyumba ni ya wenyewe, so anytime mungeambiwa tu mtoke. Ni kutoka. Sasa mimi naangalia hao mabrother zangu najiuliza hao watoto nitawapeleka wapi kama ni ukweli mama yangu atakufa. Ilikuwa inafika nilikuwa naenda sasa class 7 nikaenda first term nikasoma. Wakati niliingia first term nikaanza kuongea na wasichana wengine wakaniambia Esther wewe jipange, nilianza kuambia mimi mamangu ako na hii ugonjwa ya ukimwi na atakufa. Na akikufa sijui vile nitafanyia brother zangu. Wakaniambia sasa tukaanza kushare my ideas na wasichana wenye tulikuwa tunaenda na wao class 7 wakaniambia wewe tufanye hivi, tutafute makazi za maid tuende. Na mimi nikaona ni good idea. Hatukumaliza sasa vile mamangu ametoka hosi, hatukumaliza kama hata wiki mbili ule mzee akatuambia mnaona mama yenu niko kufa anakufa, mimi siwezi kaa na mtu anakufa hapa, muondoke kwa hii nyumba muende. Pamoja na mama yako. Mama yetu akiwa mgonjwa Lydia tulifukuzwa na yeye na brothers zangu, na sasa hiyo ni mimi first born. Na huyu mzee mama haezi hata jipeleka, hakuweza hata kutembea. Tulifukuzwa tukaambiwa nyinyi ondokeni. Sasa nikajiuliza nitapeleka wapi ya watoto? Sasa hiyo kitambo hakukuwa na simu kwa sababu ilikuwa kitu 2002. Hakukuanga na simu ati unaweza pikia mtu mwambie nisaidie hapa. Nisaidie ama uite watu wake na mama uambie kujeni tumetupwa nje na baba na mtoto wenyu vile yako. Ile simu ilikuanga kwa shosho yangu pahali kwa chifu. So kama chifu yuko ile simu ni booth haiwezi chukuliwa. Mimi nilijaribu kwanza nitakupiga hiyo simu ikachukuliwa na mzee mwingine, nikamwambia mkipata hii message peaneni kwa familia fulani muambie tunawahitaji sana. Sasa yule mzee ni message ya kupeana ama ni nini? Mimi nilienda nikapata huyo mama George nikamwambia mama George tumeambiwa tutoke kwa nyumba na baba na watu wao wamekuja. Akaniambia wamewaambia muende wapi? Nikamwambia sijui. Sasa mimi nilikuwa na imagine kwenda kulala na mamangu kwa maduka na ni mgonjwa. Huyo mtu ni mgonjwa kabisa, ni ule mtu ako sasa hali ya mwisho kabisa. Ameisha. Hana kitu imebaki. Hata yeye hakuwa mwenyewe anasikia kama ni kitu anaambiwa hata atoke juu unless mumbebe. Huyu mtu amefika pahali mpaka sasa anajiendea choo. Brother wangu akaniuliza kai sasa juu tumefukuzwa tutaenda wapi? Sasa hiyo tulikuwa sasa tunajibizana tu kwa Kikuyu. Nikamwambia sasa mimi sijui. Tulienda tukaita huyo mama wakachanga pesa kidogo watu wa hiyo area. Ilikuwa hapo Nyambali. Wakatupeleka pahali kwa maduka kwa ka shopping center kalikuwa kanaitwa Sifa Jema. Tukakombolewa kanyumba kadogo tu hapo. Ako kanyumba tumeenda hakana hata kiti. Huyo mzee atufukuza tu vile tuko. Hivyo tu vile tu bila kitu yote. Mama yangu akaniambia na kama wametuambia tuende, nikamwambia mama sisi tumefukuzwa huko. Akaniambia kama wamesema muende uniendee kajembe yangu, shoka na vitu zetu za diro. Nikamwambia ni sawa. Sasa vile tumefikisha mamangu pale nilienda nikatandika karatasi ya nylon chini, alafu nikatandika manguo. Nikamwambia wewe lala. Wacha nirudie hizo vitu juu pale tuenda kukomboa nyumba na pale ametufukuza si mbali. Nilikimbia nikaenda sasa kuchukua hizo vitu. Nilipata baba yangu na mama yake wakiwa wamesimama hapo. Sasa hizo vitu zilikuwa already sasa zimewekwa kwa chondo. Unaona hii kiondo zilikuwa zimewekwa hapo. Mimi nikaenda kuchukua zile vitu juu mamangu amenituma. Nikamwambia munipatie hiyo kiondo ya mama yangu ya shapa na hizo vitu zake za draw, vikombe na sahani na hizo masufuria zake. Waliniambia kuna kitu nabeba hapa. Nikawauliza na sasa sisi tutaenda kupikia wapi juu sufuria ni za mama yangu, na vile hata mlitukujia kwa shosho yangu Kiambu vile walikuja sasa kwa mama yangu ndio aolewe, si alikuja na vitu zake. Nikamwambia basi tupatieni zile vitu walikuja nazo, hizo zingine mbaki nazo. Walituambia hakuna kitu inapeanwa. Mimi nilijiuliza sasa nitaenda kuambia mgonjwa ati vitu zake sasa zimekataliwa nazo sasa akufe. Nilijaribu kuwapepeleza sana. Nikauliza mzee, unatufanyia hivi unafikiria hatutawahi kuwa? Siku moja tutakuwa na utatuhitaji na hutawahi tuona kwa sababu yale umetupitishia yametuzidi. Aliniambia haina shida, mimi hata kuna wakati nitakuja kuwahitaji kwa sababu
Sasa already ashapangana na mama mwingine alikuwa anaitwa Mama Shiro, washapangana sasa kuoana na ule mama. Yaani alikuwa tu anangoja mamako aende achukue mwingine. Mwingine sijui alikuwa anaishi huko Kemende huko mbele, sikumbuki hiyo kamtaka anaitwa huko Soko Mjinga. Walikuwa wamepangana na walikuwa wamepangana sasa wataoana. So hata vile sisi tulitoka pale, ye hakuishi sana kwa ile boma. Vile ule mwenye ile boma alisikia sisi vile tumefanyiwa, naye akasema hata yeye asikae hapo. So vile yeye alitoka pale, I think alichukua ngazile vitu zake zote akapeleka kwa mamake, alikuwa mami's boy. Akapeleka kwa mamake na akaenda sasa kuishi Soko Mjinga na huyo mwanamke wake. Mimi tulikaa pale, mimi nilikaa hapo siku 3 4 ama kitu kama wiki 2 nikijiangalia hivi, hatuna jiko. Hatuna sufuria. Una kitu. Tunaenda tu tunaomba watu ama majirani tunaambia tusaidieni. Si unajua kuna hizi jiko zilikuwa sijui kitu inaitangwa aje, lakini sisi tulikuwa tunaita mula. Ile kitu inakuanga imesiagwa alafu unaweka kwa jiko, katikati umeweka chupa, sasa hiyo ndio ya kupika. Tunaomba hiyo jiko ndio tupike. Watu walikuwa wanatusaidia sana hapo. Juu walikuwa sasa wanaona. Na kwanza unaona watoto mpaka watu wanawapita kwa ubali kwa sababu mko na mtu mgonjwa hapa, na ile ugonjwa amegonjeka ni ile wakati ilikuwa inajulikana hii ugonjwa inaua. Na ukikaribia mtu sijui ilikuwa inasomeshana waje juu sisi hata tuko tunasalimiwa na mtu juu nyumba yetu iko na mtu mgonjwa mwenye ako karibu kukufa, na pia sisi tunaambiwa tunaweza kufa. Unaona, mimi hiyo stigma ilinizidi kabisa. Mimi nikakuja tu, sasa hiyo mamangu ni mgonjwa kabisa, nikamwambia mama, mimi sitaka hapa niangalie ukikufa kwa macho yangu. Mimi naenda kutafuta kazi ya maid. Akaniambia kwa nini unataka kukataa shule? Nikamwambia sasa siendi shule kwa sababu uko hapa mgonjwa, unahitaji kuchenjiwa, unahitaji kufanyiwa everything, na hao vijana wetu ni wadogo. Mimi nikikaa hapa nakaa hapa kufanya nini? Mimi wacha niende nikatafute kazi. Hakutaka. Lakini mimi na akili zangu zikaniambia mimi nikienda nitafute kazi, nitakuwa nakuja na walipia nyumba, hata kama ni pesa za hospitali. Sikuwa najua ati hii ugonjwa sasa haina dawa mimi. Sasa mimi nilitoroka. Tulitoka na wasichana wengine, naye akaaleji na aunti yake alikuwa anakaa Nairobi. Akamwambia tunaweza kuja tukae kwako siku kama 3 tutafutie kazi ya maid. Akasema hata kuna kazi Mombasa, kuje. Mko wasichana wangapi? Tulikuwa wasichana 3. Tukaenda kwake tukakaa siku 3. Mimi nikiwa na kwa hizi siku 3 najiuliza nitakaa hapa nipate mamangu alikufa. Yaani niko tu na ile upendo ya kurudi kwa mzazi, lakini ile hali ako na wale watoto mimi siwezi wasaidia. Either niko hapo ama si yuko hapo, siwezi wasaidia. Nikaamua acha niende kazi nitulie, hata kama ni miezi 2 3 at least nikuje sasa niwaangalie. Nikienda mimi nilibaga kiatu ya mamangu kwa sababu hiyo wakati tulikuwa tunashare kiatu moja. Nikaambia bradhangu mwenye ako nyuma yangu na mimi naenda. Na mama akipona ulizie kiatu mwambie nilienda nayo lakini nitakuja na mpya. Akuje avae. Tukaagree na bradhangu, nikamwambia nyinyi mimi si ati natorokea mama yetu juu ni mgonjwa, mimi natoroka juu siwezi wasaidia nikiwa hapa, lakini nienda niandikwe kazi ya maid. Alafu najua nilikuwa nimezoeshwa hata pale mbeleni kufanya kazi ya maid, so nilikuwa najua kazi. Mimi niliendanga nikaenda Mombasa kazi. Tulipeleka na hiyo mama. Nikaenda nikapata na mama mzuri sana. Nikakaa kwake kama miezi 6. Alikuwa tu ananipea pesa kidogo. Nanunua kangua makakiatu hizo zingine ananiwekea. Sasa hiyo mimi nimeandikwa kazi ya 600. Na uko na miaka ngapi sasa hivi? Sasa hiyo nilikuwa allowed 15 years. Wow. Either 14 15 kwa sababu mamangu alikufa sasa nikiwa na 16 years. Tulikaa pahali pale, nikanyenyekea kwa ule mama nikijuanga mimi nataka niende kwetu. Nilikuwa napanga nitaenda ninunue kiti na stove ama hiyo jiko niache hawa watu wetu wakipika. Nilikaa hapo 6 months. Siku moja nikaamuka hivi, nikasikia tu niko na hamu ya kwenda nyumbani. Nikaambia ule mama, na mimi leo usiku nitasafiri kwenda Nairobi. Akaniambia kwa nini unataka kusafiri na unajua mimi nakuanga, alikuwa anafanya kazi kwa bank. Na unajua mimi nakuanga na kazi na sijajipanga. Nikamwambia mimi lazima nisafiri. Kuna kitu inaniambia. Nasikia roho yangu tu inataka kusafiri. Akaniambia utaniacha na nani? Na unajua au watoto wake walikuwa wananipenda sana. Na kazi yangu hata haikuwa ngumu. Na asante kwa huyo mama anaitangwa Mama Maureen. Kama bado ako hai, huyo mama alinisaidia sana. Aliniambia sawa pia kama utasafiri ni sawa sawa. Nitaomba siku 3 lakini usisafiri leo. Safiri kesho. Ndio ujipange na niende nikutolee pesa kwa banka ukuje uende. Sasa alikuwa ananisifia zile pesa, at least sasa nikaona hizi pesa zinaweza fanya ka shopping na inaweza pata pesa ya kuenda kuangalia mama yangu. Mimi tulipanganga na yeye safari, akanipeleka mpaka Mombasa town, tulikuwa tunakaa huko Chani. Akanipeleka mpaka town, nikachukua gari. Usiku
Nini sasa sikusafiri sasa, hiyo usiku nilisafiri the next day asubuhi. So nilikuwa nafika huku kitu saa 8. Nikatoka, nikakuja, nikaenda sasa mpaka Limuru. Pahali sasa niliacha wazazi ni mama yangu pale na watoto wetu. Mimi vile nilienda hapo nikapata hii huku hata kulibadilishwa, hata hakuna watu najua. Nikauliza wewe mwenye hiyo duka, kwani huyu mama ako wapi? Wenye walikuwa naishi hapa wako wapi? Akaniambia mimi sijui, hata mimi mwenyewe nimeandikwa hii duka juzi na mwenyewe hayuko. Nikajua ule mama alitusaidianga alikuwa anaitwa Mama George, nitaenda kwake nimuulize kwani niliacha familia yetu iko wapi. Akaniambia wewe fanya hivi. Nikaenda sasa kwa ule mama. Tukaongea, akaniambia ni wewe umekuja sasa kulikuwa February. Akaniambia fanya hivi, mamako wako Kiambu. Walienda Disemba, alikaa pale akagojeka sana, tukampeleka ushago na vile walienda kutoka Disemba hajairudi huko. Nikamwambia ni sawa sawa. Sasa nilifanya safari nyingine kutoka Limuru mpaka sasa Kiambu. Nikakuja Kiambu town, nikafika sasa kukiwa usiku. Tukapatana na jamaa naye anamaliza kazi haraka, anaenda Matanga na huko kwetu. Sasa huko kwenye nilizaliwa kunaitwa Riabai. Anafanya haraka aende Matanga pahali pale. Nikamwambia unajua kitambo sasa watu walikuwa na lipa baiskeli inakubebea mizigo, mnatembea na ule mtu wa baiskeli. Akifika kwa mteremko, yeye anateremsha vitu, unaenda unamgojea pahali pale. Sasa mnaandamana juu pepo pamoja na mzigo. Tuliandamana na huyo jamaa. Tukaenda tu, nikamwambia hizi vitu nataka unipelekee Riabai. Sasa unaona nimefanya shopping kutoka Mombasa. Sasa naenda sasa kufurahisha mamangu na nimenunua mpaka ile kiatu nilikuwa nimebeba yake. Vile tulifika sasa Riabai shopping center, nikamwambia mimi naenda kwa hii njia, kuna njia nyingine. Sasa si unaona vile njia zinakuanga mbili, unaweza pita hii utokee pahali pale na unaweza pita hii na utokee the same place. Nikamwambia mimi nataka kupita hii njia ya tank, naenda na hapa kwa kiwanja kuna pahali kunaitwa Kiharoini. Nikamwambia naenda hapo kwa uwanja. Naye akaniambia hata mimi naenda hapo kwa Matanga. Na huko ni kwa mabeste zangu, siwezi kosa kwa Matanga. Tumeenda siku 2, sasa leo ni siku ya 3. Nikamwambia basi tuandamane. Utakuwa unaona sasa mimi nimemlipa anibebe mizigo kutoka Kiambu. Vile tunaenda tu tukiingia, mimi naona tunaenda home kwa shosho yangu. Nikamuuliza kwani wewe ulikuwa unaenda wapi? Si uliniambia unaenda Matanga. Wewe unaenda Matanga? Akaniambia si mimi naenda Matanga hapa hivi. Nikamwambia kwani hapa kuna mtu amekufa? Sasa tukafika kwa ile kageti ya kuingia home. Akaniambia mimi nimekuja Matanga, huku wewe ulikuwa unaenda wapi? Namba si hapa tu. Nikamuuliza kwani huku kuna mtu amekufa? Akaniambia huku kuna mtu amekufa. Mimi akili yangu iligonga. Ule kuna aniko yangu mwingine alikuanga hivi anaguzaguza vitu za watu, ameuawa. Mimi nikasema aniko yangu kama alikufa si ni sawa tu. Huyu jamaa hakuniambia, ajui mimi ni nani. Hata watu wamenitafuta, wamechoka, hakuna simu wanaweza piga tu waseme nitafutwe. Mimi tukaingia, vile nilienda kuingia uko home. Sasa unaingia kaji ya kwanza ndio kwa kageti ka kwanza, uingie kapili sasa uingie kwa boma pahali kuna tent. Nisikia brother yangu huyo ako nyuma yangu ameuliza ule mdogo, sasa mama yetu atazikwa kabla Esther hajakuja. Mimi nikasikia nimesikia mdomo ya alafu nilikuwa nimemiss kale ka brother kangu kadogo. Unaona sasa kalikuwa katoto, tulikuwa tunakapenda sana vile tunaona marasi boni wanga wanapendwa. Nikasema nikasema ni vile sijasikia poa. Nayo sasa siku na mataa watu wakaanza kuniona nimekuja. Na already watu walikuwa wananijua. Wakaanza kupiga shangwe, wakifurahia, wakirudishia Mungu shukrani. Mimi najiuliza ni nini watu wanafurahia. Mimi nikawauliza, nikagoja wamalize, nikawauliza na nikakaa tu kwa ile tent, nikawauliza ni nini mnafurahia? Mama mwingine anaitwa Mama Kiali akaniambia, usijali mambo yote ni ya Mungu. Nikamwambia si unaona nimekuja. Wapi mama? Nikawauliza sasa wapi mama yangu? Wakaniambia nao walikuwa nafikiria nimekuja kwa sababu najua mama yangu amekufa. Wakaniuliza ati wapi mama yako? Nikamwambia si nimetoka Limuru na nimeambiwa mimi mama yangu wako huku. Akaniambia wewe tulia tu hapo. Sasa walienda kwa nyumba sasa wote kuulizana nani atakuja kuniambia juu amejua already mimi sijajua. Shosho yangu nikamwangalia nikaona amelia, nikajua huyu analilia tu ule kijana wake. Mimi nikachukua ngoma nikaanza kupiga pahali pale. Si mimi najua tuko kwa matanga ya niko yangu. Mama mwingine akaniita akaniambia kuja kidogo. Sasa wewe si the first born wa mama yako? Nikamwambia na ako wapi juu kila mtu namuona hapa. Lakini sasa siku anaona huyu aniko yangu mwenye na suspect amekufa na siku anaona mama yangu. So nafikiria wako pahali wao, nafikiria mmoja wao wako pahali akililia ule mwingine.
Na pale naona mtu amekuja na mambao. Si unajua sasa saduku ilikuwa inatengenezewa kwa boma kitambo. Amekuja na mambao. Sasa anaanza kusema, sasa hii kazi mimi nataka nianze kesho sijui nini. Nauliza ni saduku ya nani inatengenezwa? Hakuna mtu ananijibu. Huyu mama akapata kadi jito akakuja akaniambia, Esther, mamako alikuwa mgonjwa, akalazwa Kiambu, akapona kidogo akakuja akalazwa kwa nyumba, lakini tungetaka aishi lakini hayuko. Mimi nikaona huyu mtu ni kunichezea na nichezea akili. Sasa nikaanza kuita na mam, hakuna mtu anaitika. Wale wa mama sasa wakaanza kulia. Nikawauliza kwani nini ninaendelea? Shushu akaniambia, Esther, mama yako alikufa. Mimi nilishtuka. Nililia, nikajiuliza, yani hii kitu tu ndio ilikuwa inanisumbua nitoke all the way kutoka Mombasa nikuje nipate ati sasa nakuja kuzika mama yangu. Nililia nikijua hata ile familia bado anatuacha mikononi mwake, au watu wao hawakuwa watu wazuri. Yani hiyo familia yake na mamangu hawakuwa watu wazuri. Walikuwa wale watu wanajipenda, alafu wanakupenda wakati wewe uko na kakitu, wanakuweka hapa, wakati hauna wanakuacha. Sasa kawauliza, sasa mamangu ametuacha sasa kwa mikono ya nani? Wakaniambia, usijari, mambo itakuwa sawa. Unaona saa hiyo tu mama yangu amekufa, nimefika tu saa hiyo, the following day kunaanza kupangwa vile mimi nitaolewa. Niko 16 years, mimi sijui maneno ya doa na hata sijawahi olewa, na nimetoka tu kwa mtu mwenye alikuwa ananiattempt kunirape. So nilikuwa na ile hatred, nilikuwa nachukia wanaume sana, sikuwa nataka kuona mwanaume karibu na mimi. Tuliomboleza tukamaliza. Nikikuja sasa nilipata mamangu amebakisha kama 4 days ama 5 azikwe. Katuli muzika. Tumetoka tu pale kwa kaburi, tumemaliza mambo yote. Tunaona kuna hii moto inawashangwa ya matanga. Tuko pale sisi sote tunaota moto. Mimi na brother wangu nimetushika tu hivi. Nikijiuliza sasa watoto maisha yao itafika wapi? Sasa at least mimi nimekata shule na nimeenda kuanza maisha ingine. Auntie yangu aliniambia, na sasa sister mamangu ule mkubwa hapa ali ako ajuagi, alinikosea kabisa. Aliniambia, Esther, uende uolewe, tumekutafutia bwana, uende uolewe uweze kusaidia watoto wenyu, juzi tuwezi wasaidia. Nikamuuliza, auntie, mimi nitaolewaje? 16 years nitaolewaje? Sijui hata mwenye ananioa ni nani. Wakanionyesha, nikawaambia mwenye mimi nilionyeshwa alikuwa mwalimu wangu wa Sunday school. Mtu ni mzee kuniliko, ni mtu walikuwa nasoma na mama yangu youth, so unless angeoa sasa mamangu si mimi. Hao watu waliniinsist niolewe. Naye ule jamaa tena naambiwa nikaolewe. Pia yeye alikuwa positive. Oh my God. Sasa mimi nikakaa. Mimi roho yangu ilikataa ule mwanaume kabisa. Nikamwambia mimi utanio. Nikauliza aunti yangu, mbona utaki wewe msichana wako aolewe? Na wewe msichana wako ni mkubwa. Huyo kazini yangu ameniacha na kitu 5 years. Huyo ni mkubwa hata kuliko yeye, ana understand doa, kwa sababu kama mimi nilikuwa 16 years, unaona yeye alikuwa 21 na yeye hajaolewa, na yeye mwenyewe amezalia jikoni, mbona yeye hasipiati mtoto wake? Nikajua tu ni vile wanataka kuondokea mzigo. Mimi nilikaa hapo nikajiuliza sasa nitafanya nini? Nikaenda nikatafuta jamaa, nikamwambia nataka ujifanye tuko urafiki na wewe, uweze kuniondolea nini? Uweze kuniondolea hii stress ya kuati nitaolewa na mtu fulani. Juu nilimwambia ule mtu naambiwa atanioa. Akaniambia sasa usijali, hutaolewa. Kama hutaki kuolewa, mimi nitakudefend. Huyu jamaa tukaanza kupretend kabisa tuko urafiki. Nikamwambia mimi hata kama nitakuja kuolewa, nitaolewa na fulani. Walienda wakamgoja. Wakamwambia ujue ukienda kuolewa mtu fulani, na sasa wakaenda wakaonya mpaka mama yake. Najua watu walikuwa wametoka na huko Murang'a. Hangekubali watu wa Kiambu sana aseme ati sasa nitaoa fulani na ashaonywa huko. Paka mamake aliambiwa usijaribu kukubali kijana yako akuja wewe kwetu. Ujue msichana ashalipiwa mahali na ataole. Kuna pasa alikujanga huko akaleta hii kanisa wa Korino. Nikaona wacha mimi niende nifunge kitambaa. At least kukue na ile boundary ya hizi kanisa. Juu mimi sitaolewa na mtu wa ACK kama sasa niko kwa Korino. Sasa ni akili yangu inaniambia. Huyo pasta nikampata usiku kwa kesha, nikamwambia mimi pasta nataka unifunge kitambaa. Akaniambia tufungangi vitambaa usiku. Kwa nini unataka kufunga kitambaa haraka hivyo? Nikamwambia mimi nimesikia mkiimba nikiwa kwa nyumba walikuwa na kesha. Na nimetamani sana unifunge kitambaa. In fact walininyoa Sunday. Nilikuwa kwa lasta walininyoa Sunday wakanifunga kitambaa.
Vile nilifungua hiyo kitambaa kwenda kuingia kwa boma, shosho yangu akaniona, alinitupianga nguo kwa gate. Sasa ni mama ya mama yangu. Akaniambia uende kabisa. Huko kwenye umefungwa hizo vitambaa urudi nazo huko. Mimi sikutaki huko. Ushaiona huko kwetu tumefunga vitambaa. Nikamwambia hatujawahi, lakini mimi nitaanza na sitaambia mtu mwingine afunge. Alinifukuza kabisa, alikuwa very serious. Ni saa mimi nikatoka nikaenda kwa ule pastor nikamwambia mimi nimefukuzwa home. Akaniuliza wewe ushaikuwa na uhusiano na mwanaume, ushailala na mwanaume? Nikamwambia mimi pastor sijaiguzwa na mwanaume hivi. Mimi hata nimeishi Mombasa na unajua ni pahali kuna beach na kuna nini, hata sijui kuogelea, hata hiyo baharini nilikuwa naenda na point kwa ubali. Unaona watu wanatoa nguo na mimi kutoa nguo kwangu ilikuwa uoga kwa sababu ya ule mwanaume alinilea. Akaniambia sawa. Kuna nyumba ilikuwa inaitwa Garu ya Bakolino. Ilikuwa inaitwa Garu. Sasa hiyo hapo ilikuwa inapelekwa wale wasichana wajaguzwa na mwanaume ama wanaume wenye wajaguzwa lakini wanakaa kando kando. Nilipelekwa nikaanza kukaa pale. Ule pasta wakanitriti vizuri sana. Nikajiuliza na by the way nikiwa hapa. Sasa unaona hatujakaa sana kutoka mama yangu akufe. Nikajiuliza na by the way nilikuwa nasikianga baba yangu anakuanga pahali fulani. Si niende nimtafute. Juu kwa tu Kiambu. Niko Kiambu. Ikafika siku sasa hiyo wakati tulianza kusubuana na shosho before nifunge kitambaa hapo nimeruka kidogo ndio nilienda kutafuta baba yangu. Nikaenda paka sasa pale nilikuwa nasikia watu wakisema baba yako anakuanga pahali fulani. Mimi niliendanga kwa hiyo boma. Sasa kuna maumbu wakali huko. Nikagonga gate, brother yake alikuwa anakatakata majani ya ng'ombe hapo. Nikasema hodi, akakuja akanifungulia gate, akaniangalia akaniambia habari yako, nikamwambia mzuri. Kulikuwa siku ya Sunday, sasa mabibi na watoto wao wako kanisa. Brother yake amebaki huko na babangu bado wako pahali pale. Nikamwambia kuna mtu nilikuwa nataka kuona hapa, anaitwa fulani. Akaniambia unataka kumuona? Na mbona wewe unakaa familia zetu? Nikamwambia labda mimi ni wa familia zenu. Akaniambia sawa basi kuja nikuonyeshe pahali anaishi, lakini mimi sitaingia tusikizanangi na yeye. Kanipeleka nikapata ule mzee sasa amekaa chini, alikuwa na watch TV kwake na kuna kioo ilikuwa pale mbele kwa kabata. Sasa hiyo kioo sina reflect mtu sasa kutoka nyuma. Vile nilienda kuingia kwa ile mlango nikasema hodi, akaniambia karibu, yeye tu amekaa hivyo na watch TV na mimi sasa nikaingia nikaangalia ule mzee kupitia kioo. Akaniambia ingia. Mimi tu namwangalia kwa kioo. Sasa akageuka akaniza mbona hutaki kuingia? Nikamwambia mimi nimeona kwanza niangalie huyu mwanaume amekaa chini kurelax, anakula na anakunywa, kazi ile mingi anafanya ni watch TV. Mtoto wake akiteseka pahali na haezi jua. Sasa akastuka, akajiuliza na kwani huyu ni nani? Nikamwambia, akaniuliza wewe ni nani? Sasa vile alinikaribisha nikakaa. Bibi yake hayuko. Nikamwambia mimi naitwa Esther na unanijua? Akaniambia unakaa watoto wa huku sana lakini sikujui. Nikamwambia kuna msichana mlikuwa mnapendana na yeye wana hapa juu. Hata sikumaliza akaniambia Wajiko. Nikamwambia yeye. Akaniambia huyo ni mamako? Nikamwambia sasa tukakaa chini kuongea, akanihaga. Akaniambia wewe mmekuwa wapi? Akaniuliza na mama yako alienda wapi? Ako Limuru. Nikamwambia kuja nikuonyeshe pahali yako. Sasa yeye alikuwa anafikiria mimi nimekuja na mama yangu. Tukatoka. Nikamwambia si pande hiyo. Unaona pale? Unaona hiyo kaburi yenye ua hata haijakauka? Huyo ndi bibi yako, huyo Wanjiku amelala hapo. Mzee alistuka. Akaniambia kai alikufa lini? Nikamuuliza sasa story yote vile kumekuwa kukienda. Na nikamwambia vile my stepdad alikuwa ananipitishia. Akaniambia haina shida. Mimi nitakusaidia sasa pale utaweza. Akaniuliza utarudi shule? Nikamwambia mimi sasa siwezi rudi shule. Mimi labda unipeleke course. Nikafanya hata kama ni salon. Yenye tu utaweza kunipeleka. Na ule mzee hakuwa na shida, akaniambia ni sawa. Si nikaanza sasa kuishi kwake. Akaniambia niende tu Manguo nikuje niishi pahali pale. Bibi yake sasa vile alitoka kanisa akapata kuna mgeni alikuja akamuuliza huyu ni nani? Si mzee akamuelezea. Bibi alijifanya amefurahia lakini hakufurahia. Juu unaona yeye alikuwa ameolewa na mtoto msichana na mimi sasa ni biological daughter wa huyu mzee na nimekuja. Sasa unafikiria hii nyumba inaweza kaa na amani? Alikuwa tu amezalia huyu mzee kijana na alikuwa sasa na katoto kengine. Aidhiki alikuwa na mimba hiyo wakati ya mtoto wake mwingine watatu. Sasa akaniambia sasa tumeongea na baba yako na amesema utaishi hapa. Nikamwambia tumeongea. Akaniambia I hope wewe ni mtoto mtiifu. Nikamwambia mimi ni mtoto mzuri na nimekaa nikifanya kazi za maid. So kuosha vyombo, nyumba nitakusaidia, sina shida. Ule mama tukakaa na yeye
kama wiki 2-3 akiwa mzuri, mama mzuri, my step mother. Hata nilikuwa nampenda mpaka nikaanza kumuita mama kwa sababu naona huyu mtu amekuwa mzuri sana. Kumbe naye anajificha kwa sababu anataka kuona vile bwanake anataka kunifanyia. Na yeye mzee akitoka kazi usiku anakuja unauza, Esther, uko wapi? Naamka. Yani akaanza kunipenda sana ule. Unaona ile bond sasa ya mtoto na baba. Ule mama naye akaanza kusikia wivu. Akaanza kutangaza yeye ameandikiwa na bwanake maid inamfanyia kazi kwa nyumba. So hata mimi tukitembea, huyu kijana wake sasa mwenye amezalia my dad mtoto wake wa kwanza, nilikuwa nampenda sana huyo kakijana. Nilikuwa nakapenda sana. So tukitembea na kale kasichana ungesema huyo mtoto ni wangu kwa sababu tunafanana sana. Anasema, kwani umeandikiwa maid inakaa Tony? Namwambia, sasa mimi nikasikia hivyo mara 2 mara 3. Nikaenda nikauliza mama mwingine, kwani unanitanga maid ya mama fulani? Akaniambia, si alituambia wewe ni maid. Nikamwambia mimi si maid. Mimi ni mtoto. Bwana yake ni baba yangu. Watu sasa wakaanza kustuka. Wanasema, kwani fulani yako na msichana mkubwa? Ule mzee akanipenda. Sasa vile huyu bibi alijua, sasa hizo lasta sasa nilikuwa nimesema pale mbele nilinyolewa, babangu ndiye alinipea pesa akaniambia enda ushukwe hiyo nywele. Alafu sasa tukaenda tukatafuta pahali nitakuwa naenda nafanya course ya salon. Mwanamke akasema sasa mimi nimekuja kukula pesa za bwanake ziishe. Sasa wakaanza kukosana. Ule bibi akamwambia mimi nitaondoka hapa. Kama utakaa na huyu msichana mimi nitaondoka juu naona sasa umemutilia sana. Babangu akaniuliza sasa nitafanya aje? Mimi nikamwambia mimi wacha niondoke. Na juu nimezoea kazi ya mimi nitaenda. Nikaenda nikaongea na brother yake. Nikamwambia vile vyote kumeenda. Akaniambia we kaa huko. Kama uko kwa baba yako na tushakurecognize wewe ni mtoto wetu, we kaa hapo. Mimi mateso ya yule mama sasa ilizidi. Sasa hiyo ameza ni mimi namfanyia kila kazi na bado hatosheki. Akaendelea tu kunitesa. Nikaona wacha sasa nihepe pale pale. Mimi wacha nikatafuta ile kazi ya maid nilikuwa nimezoea. Sasa hapo ndio ni the maid ndio niliendaga sasa kwa huyo pastor nikamuelezea mimi nataka unifunge kitambaa. Yeye ndiye alinifunga kitambaa sasa nikaishi pale. Sasa kwa huyo pastor nilitokanga sasa nikikuja nikienda Kiserian kutafuta tena kazi ya nyumba nikasema wacha niende nikatafute kazi at least niweze kufanyia watoto wetu kitu. Nilikuwa naona hao watoto wana nguo za kwenda kanisa. Yani tulikuwa tumekuwa kama sasa watu wenye wanasaidiwa na watu. Na watoto wawili, brothers wako wawili wako wapi? Sasa hiyo wako kwa shosho. Mimi tu ndio nilifukuzwa. Wewe ndio ulifukuzwa peke yako. Juu ya kufunga kitambaa. Kumbe nao hawa shosho hataki wasome. Anataka wanaenda wanachuna kahawa. Wanamletea pesa. Na unaona ni watoto wa mama yao wamekufa akiwa na wasomesha. Sasa mimi nikatoka sasa kwa pastor nikaenda kazi huko Kiserian tena ya maid. Wakati sasa nilikuwa huko Kiserian nikasema wacha niende niangalie kama brother zangu walirudi shule. Nikakuja ndio kama hawajarudi shule na nimetafuta tu pesa kidogo tukuja waanze shule. Vile nilifika home sasa huku kwa shosho nilipata sasa kulikuwa mchana nikapata hakuna mtu. Nikagojea. Kuna pale kulikuwa kunawekwa fungo sana nilifungua nyumba nikaweka vitu ndani na mimi nikaanza kuzurura huko mtaani watu wakuje. Nafika jioni shosho akakuja nikamuuliza kwani wapi watoto wetu? Akaniambia watoto wenyu walitoroka. Aya. Nikamuuliza walitoroka wakaenda wapi na niliwaacha huko. Kwanza niambia wao wanakuanga machokola huko, enda watafute huko. Nikamuuliza what do you mean walitoroka aje? Akaniambia watoto wanaenda wanachuna kahawa, wanakula pesa. Mimi nikamwambia ni sawa. Si mimi nikatoka hiyo majioni nikaenda kutafuta lazima ningeenda kwa majirani. Mimi yani ni yule mtu hapendi kuweka chuki pahali hakuna chuki. Sasa shosho yangu yeye aongereshi watu wote wa hiyo kijiji na mimi sasa mimi sina shida na wao. Sasa mimi naongeresha kila mtu. Nikaenda kwa mama mwingine hapo. Huyo mama Kiari nitamtaja juu alikuwa rafiki ya mamangu sana. Nikaenda nikamwambia mama Kiari watoto wetu walienda wapi? Akaniambia enda muongee na mama Dongo. Kaenda kwa mama Dongo nikamuuliza mama Dongo watoto wako wapi? Akaniambia watoto wenyu tumewaficha pahali. Na wamechukuliwa na kanisa ya ACK juu walitolewa huko kwa street walikuwa wanataka kwenda kukua street boys. Na sasa kuna mtu anataka kusaidia watoto wenyu. Na kuna kesi imepelekwa kotini kwa sababu shosho yako hataki watoto wachukuliwe na anasema watoto wakichukuliwa nyinyi wote atawakana. Nikamwambia ni sawa. Sasa hapa mimi nilianza nikaenda nikauliza shosho. Sasa wewe mbona ulifukuza watoto? Akaniambia kwanza ukijana ako nyuma yangu ati ni mbaya sana anamrudishia nini. Nikamwambia ni sawa. Si sasa kukafika ile siku ya kesi ilikuwa huko Kiambu kotini. Sisi ni watoto wadogo, hatujui mambo yana makesi. Watoto wakafikiwa wakaulizwa wanataka aje. Wakasema wao wanataka kusaidiwa
wasome. Sasa kukaambiwa ule mtu anaweza make decision tu niamue ni mimi. Juu sasa mimi ndio nilikuwa next of kin kwa mama yangu. Nikaambiwa kama nitakubali. Mimi nilisema nataka watoto waende wachukuliwe wakasome. Bila tutoka nje Joshua wangu aliniuliza, "Yaani unaweza kubali watoto wapeanwe watoke kwangu waende wakahudumia watu wengine?" Nikamwambia mimi as long as watoto wetu watasoma na mimi nimejisacrifice hata masomo yangu mimi mwenyewe sisomi ndio wasome, mimi sina shida kwenye wataka. Hao watoto walichukuliwa na pasta mwingine akawapeleka sasa children's home huko Kikuyu. Kwenye wamekuwa wamekisomea huko Nuru Africa mpaka wakasoma, walikuwa watoto wana perform vizuri mpaka wakapita vizuri na wakamaliza shule. Sasa mimi nami nimetoka huko Kiserian vile nitoka sasa huku nikaacha watoto wameenda children's home, mimi nilienda sasa sikurudi Kiserian, nilienda Rungarunga. Nikaenda huko nikahostiwa na mama mwingine, nikaanza sasa kazi za mahoteli nini, nikaanza kujifunza kupika, nikaanza kazi huko. So wale watoto wakifunga shule walikuwa nakuja pahali mimi nilikuwa naishi. Tunakaa na wao, at least nasikia wako na pahali wanaweza ita home, wakikuja tuna relax na wao. Nilikaa huko kwa muda sasa mpaka nikaolewa. Nikakuja nikaolewa pahali na baba yao watoto wangu wawili. Tukaishi na yeye kitu. Tulikaa miaka 10, nilikaa miaka 10 kwa ndoa. Nikabarikiwa na watoto wawili. So naye huku kwenye nilikuwa nimeolewa alianza kuwa sasa ule mtu hataki kutusaidia. Mimi ni mtu alikuwa amezoea kazi ya mikono yake. So wakati nilipata mtoto, nilizaa mtoto wangu wa kwanza akiwa na kilo dogo sana, nikakaa hospitali. Sasa singefanya kazi kwa sababu kale katoto kalikuwa anahitaji special care. Sasa akaniambia wewe tu kaa kwa nyumba, mimi nitashughulika. Yaani mpaka wakati nilienda kujifungua ule mtoto, mimi nililipiwa ile hospitali na pasta wetu. Yeye nilipianga hospitali. Mtoto wa kwanza? Nikasema ni ile tu hali bwanangu alikuwa amekaukiwa, kabla nizae mtoto mwingine atakuwa amejipanga. Sasa hiyo siku mimi, yani hiyo wakati mimi sikumbeba, nikasema ati huyu mtu ati alikuwa sasa ni ile kukua mtu irresponsible. Nikakaa kakiwa na miaka 3 sasa nikashika mimba yake katoto kangu kapili. Vile nilishika hii mimba sasa hapo nikaona hata si manguo tunaweza kununua, hakuna na hata kliniki kwenda saa zingine ni shida, na niambia hana pesa. Nikamwambia najua ni dereva, kwani pesa zinaenda wapi? Tulikaa tukisubuana. Kuna siku tulifungia kwa nyumba on Saturday. Nikaenda nikajitetea kwa kiateka, nikamwambia bwanangu amesema by kesho Sunday analipa hiyo nyumba. Naye pia akaenda akaambia kiateka. Kumbe hiyo Sunday ameamua kuhepa. Awaache kwa mashida. Sasa hiyo siku kwanza alihepa na vitu. Guy. Mimi nikiwa kanisani, mimi nasema nitatoka kwa kanisa nipate bwanangu amelipa nyumba, so sitakuwa na ile pia ya kwenda kuface kiateka. Nitoka kwa kanisa nikapata nyumba imefujwa kufuri, nikafikiria hata ni mwizi aliingia. Nikapata amebeba TV, amebeba kiti moja, kitanda, yani zile vitu yeye aliweza kubeba, alibeba. Niliambia Mungu unipe nguvu nisimpigie simu nimuulize ulienda wapi. Sasa hiyo ameenda amekomboa nyumba nyingine yeye. Kwa hivyo hakuna pesa kulipa huko, ya hapa ndio ataki. Hapana, nikaona sasa ile mateso tena mamangu alikuwa anapitia ndio nimeanza. Alikaa akarudi, akakaa anaenda anarudi, nikachoka. Wakati alirudi mara ya 4 nikamwambia sasa chenye nitafanya na mimi nitaenda kwanza kwenye unaendaga nijaribu, kukinishinda nitarudi. Kukienda through wewe oa. Akaniambia sasa wewe unaweza enda wapi na watoto wawili? Nani anaweza kukubali na watoto wawili? Mnafikiria wanawake ni kama wanaume? Nyinyi wanawake upotelea sana. Kwanza ukiwa umezaa sasa ananiudhi. Nikamwambia ni sawa. Nikiwa huko tu Mungu alinibariki na 5,000 nikatoka pahali pale. Nikajua nikibeba hizi vitu tutaishi kusubuana. Sasa nilitoka na manguo tu na watoto tukaanza na maisha mengine na tukaanza kuishi vizuri. Wakati ilikuwa mehepa kuna mtu alikuwa na vile tu naanza kuongea na mtu Facebook. Namwambia ananiuliza umeolewa? Namwambia mimi nimeolewa lakini mimi nakaanga kama sijaolewa. Huyu mzee anahepa anarudi, yule mtu alikuwa mkale. Ule mzee anahepa anarudi. Akaniambia hiyo ni hali ya maisha. Sasa vile mimi niliondoka nikaambia ule mtu na ule mzee wangu vile alihepa alirudi na mimi nikaondoka pahali pale. Lakini vile tumeondoka sisi hata tuna chakula vile tu tunaje express kwa rafiki. Akaniambia ni sawa, wacha nione nini niko nacho kwa simu niwatumie. So alikuwa anatutumia pesa 200 300 nunueni chakula. Sasa zingine anatumia 1000 anunue chakula. Akakaa vile after kitu vile nitoka pale hatukukaa sana kama simu yangu sasa tukiongea kama haijapotea. Nika lost contact zake na sasa siingii online. Nikapata amenitafuta sana. Vile ndio kisha simu nikapata alikuwa ananitafuta, nikasema wacha nimtafute FB. Nikamwambia nilikuwa nimepoteza simu lakini nimerudi online. Akaniambia niko na haja na wewe, acha nikupigie simu. Alikuwa KDF.
Akaniambia mimi natoka Mombasa na ninasafiri Nairobi. Huyu mtu amekuwa sasa ametusaidia almost a year. Tutaonana? Nikamwambia tutaonana, haina shida. Akaniambia ni sawa, wacha nikifika Nairobi nitakupigia. Mimi sikukumbuka, tuliagree on Wednesday tutapatana. Na mimi Wednesday nilikuwa kwa Certain TV nilikuwa naenda kufanya kigosho. So sikukumbuka mimi kuna mtu ameniambia tutamit. Mimi nilienda tu pale nilikuwa naenda kuperform. Akanipigia simu nikiwa huko, sasa sikuchukua, naye akaona ni madharau, akakasirika, akaenda Eldoret. Akiwa Eldoret akanipigia akaniambia kwa nini ulinidanganya nikuje Nairobi na huku patikani. Nikamtumia ile recording nikamwambia si tulikuwa pahali hapa na singechukua nikiwa nikiwa live. Sawa. Nitarudi on Saturday. Nikamwambia ni sawa, tutapatana hiyo siku. Nikuja nikamngojea, tukaongea. Akaniambia naweza enda salimia watoto. Nikamwambia ni sawa. Ule mtu sasa akakuja akasalimia watoto na akaniambia mimi ninatafuta bibi. Na ule mzee wako mlifikishana wapi? Nikamwambia sasa juu hata ni mwaka imeisha na mimi sina haja na yeye. Kama na ule mtu sasa nishaanza kumpenda kwa sababu ya vitendo zake. Ananipendea watoto. Akisikia tuna chakula natubaia. So ule mtu alinipea reason ya kumpenda. Mimi nikapenda ule mwanaume sana. Naye akatupenda. Akatuchukua kama familia yake na akaanza kuishi sasa na sisi. Wakati ameenda kazi Mombasa, anaacha ametufanyia kila kitu. Akaniambia najua hii nyumba ni ndogo, we hama. Uende kanyumba kubwa kenye nitakuwa nakuja tuna relax vizuri bila kusumbuana na watoto. Wow. Nikasema na si ni Mungu. Najua sikuwa na mzee na ule mzee hakuna mahali ama kitu yenye imetushikanisha sana na yeye isipokuwa watoto. Haina shida. So move on. Ule mzee wa kwanza alianza kuleta shida. Hapana, usiende na watoto wangu, wewe ni bibi yangu nini. Nikamwambia hapana, wacha kwanza hata mimi ni relax kwa sababu tukirudi kwa nyumba moja na wewe either tuane ama tukuje tufanyane kitendo kibaya na hakuna haja. Kila mtu sasa aishi maisha yake. Na tukapeana hiyo freedom. Ule mwanaume tukakaa na yeye. After 5 years ndio nikapata mimba sasa ya katoto kangu katatu. Unaona sasa huyo mtu miaka 5 mtu amekusaidia Lilian, amekupendea watoto, anawafanyia everything. So huyo mtu hata akitaka mtoto unamwambia haina shida. Tukabarikiwa na katoto kasichana ako katatu. Akanisaidia tu vizuri. Hapo ndio nilisikia utamu sasa wa kupelekwa maternity na yani nilikuwa kwa ndoa mzuri. Kasikia utamu wa kupelekwa kwanza private maternity, unapata mtoto, unalipiwa gari, unaenda nyumbani. Yani huyo mtu alikuwa mtu mzuri. Wakati katoto kamefika 6 months, akakuja akaniambia kuna pahali sasa amepata kazi. Nikamwambia ati umepata kazi? Alikuja kwa nyumba akaniambia nimekuja leave. Alikuwa akikuja mimi nachukua kale karatasi kake na soma amekuja leave ya how long. So siku zake zikienda kuisha ni mimi nilikuwa naanza sasa kumtayarisha vile atarudi kazi. Nikaona amechukua ya wiki 2. Nikasema wiki 2 itakuwa imetosha kukaa na sisi na tuendelee. Sasa wakati hizi wiki 2 zilienda kuisha, sasa anafaa kurudi kazi kesho na ninajuanga yani kama kuna watu wanajua kukeep sheria ni hao watu. Hao watu wa uniform wanajua kukeep sheria sana. Sasa nikasema kesho nitaamka nimtengenezee manguo juu alikuwa sasa anatoka jioni arudi Mombasa. Naye alikuwa tao mchana. Akakuja kitu saa 10 akapata nimepasi manguo, nimempangia kila kitu. Na sasa nimemtayarisha kurudi. Akaniuliza kwani unanifukuza? Nikamwambia hapana, mimi sikufukuzi. Siku yako imefika. Siku yako kwani kubuki unarudi kazi leo? Akaniambia hapana, sitarudi, nataka kupiga huko simu niongezewe masiku, kuna kitu nashughulikia. Nikamwambia ni sawa basi. Na nikafurahia juu hata raha yetu ilikuwa tunafurahia wakati anakaa sasa na sisi. Unaona ni mtu atuzoe kukaa na yeye. Wakati sasa nilianza kumwisisi sana ni nini hii unashughulikia. Alikuwa anaacha simu yake ya e-touch kwa nyumba, anaenda na kamulika mwizi. Namuuliza bora siku hizi unatumia mulika mwizi na uko na hii simu ya touch? Akaniambia hiyo simu inatrakiwa. Nikamuuliza inatrakiwa na nani? Nikasema siku moja akienda aache hii simu nitaangalia ni nini, nitaihakisha niangalie ni nini inatrakiwa, kama ni kushikwa tushikwe sisi wote. Nilihakisha, nikaenda kwa WhatsApp yake. Nikaona kuna mtu walikuwa na communicate na yeye, amemsave hapo rafiki yake. Sasa wana communicate kuhusu ile kazi anamtafutia. Na already bwanangu alikuwa ametuma 100k. Sasa nikaona alikuwa amemtumia hiyo payslip yake, namwambia usijaribu kuniharibia hiyo payslip na ujue this is all I have. Alikuwa amemtext hivyo na akamwambia keep it confidential. Nikajiuliza kwani ni biashara gani wanafanya? Hii ni ananunua ya 100k. Mimi nidhani ni kama kitu kama shamba. Sikumuuliza hiyo siku. Siku nyingine akakuja nikamwambia, akaniambia, nikaona akona stress. Nikamuuliza ni nini nakusumbua?
Akaniambia kuna kitu nimekuwa nikikuficha, lakini wacha nikuambie. Mimi nataka kuacha kazi ya jeshi. Nikamwambia kwa nini nataka kuacha hiyo kazi? Na unajua hiyo kazi ndio inatusaidianga. Akaniambia pahali naenda mshahara ni 300k. Nikamwambia wewe, mimi maneno ya hizo mishahara unaanza, wewe ni mtu sasa umeanza kukua na tamaa. Wewe tosheka na hiyo yenye unapewa hapa yenye tunapata, na ukiwa ni kudanganywa. Akaniambia hapana, wale watu wananipeleka pahali pale hawawezi nidanganya, ni watu najua vizuri. Nikamwambia sawa, bora mimi usinihusishe hapo. Alikuwa ananitolea machama na tulikuwa na tuchama, tulikuwa tumeingia hivi tu wa mama. Sawa, hiyo saa namuuliza nini yako na stress, ndio aniambia kweli alikuwa ametishwa 50k. Na unaona alikuwa ametuma 100k. Na hizo ni wiki mbili tu zimeisha. Nikamuuliza sasa 50k utatoa wapi, na already hauko kazi. Hiyo ni nyumba hatujalipa, sasa utatoa wapi? Akaniambia tutashughulika tu. Walimpea pressure yenye ilifika pahali pia mimi nikamhurumia. Najua mtu ashainishikilia nikiwa kwa shida, hata mimi nikaona wacha nimshikilie. Akaniambia kopa, hata kama ni kwa ile chama yenyu tutarudisha. Ni tukakopa ikafika 20. Si amebakisha 30. Akapigia babake simu. Vile waliorganize sasa babake auze ile ng'ombe ya huyu. Akauza ng'ombe, akaendea, hata hakutumiwa pesa, alichukua safari Saturday, akarudi on Sunday. Akaendea zile pesa juu babake alimwambia kuja usaini ati nimekuuzia hiyo ng'ombe na ilikuwa yako, usikuje kuleta shida baadaye. Tulianza kutuma pesa. Unaona sasa hiyo tumetuma hizo 50. After 5 days wanamwambia tuma 1500. Sasa mumeambiwa sijui ni za bag, ni za chakula. Ati kuna hii kazi imepatikana ya NIS. Hii ya intelligence. Mimi nikamwambia hao watu wanafikiria unachuna pesa kwa nyumba. Naye hajaambia wale watu ameacha kazi kwa jeshi. Na mimi najua ameacha. So wale watu wanamuitisha pesa wakijua yeye ni mwanajeshi na akona pesa. So walikuwa wanajua hata kama ni loan huyu mtu anaweza chukua ndio apate kazi. Sisi tumekuliwa pesa. Tukaanza sasa kukaa hivi tunaangaliana kwa nyumba, namuuliza tunakula nini? Tunalipa aje rent. Tukakaa kwa nyumba miezi ngapi? Hatujalipa. Landlord akatuambia sasa hii pesa yenu imekuwa mingi. Mimi siwataki. Hata kama mumeishi hapa na ninawapenda na mumeishi na mimi vizuri, ni shida sasa. Mimi hata sitaki munilipe. Hizo pesa mungenilipa, then mtafute nyumba pahali pengine. Vile alielezea watu walimhakikishia ya kuwa after 2 weeks atakuwa kazi. Sikafika sasa ilikuwa kitu sasa mwezi wa 10, wakamwambia atakuwa ameingia kazi before November, atakuwa ameingia kazi. Akaniambia niko na mahindi. Unajua kwa wanalima mahindi. Wacha nikimbie nyumbani nikauze zile mahindi. Akaenda akauza mahindi. Akatuma sasa ni tutafute nyumba nyingine juu hata mwenye hii amekataa hizi pesa zetu. Hatutaki hapa. Juu anajaribu kumwambia rudi kazi, ya anakataa. Akatuma pesa. Sasa hiyo tumeuza kila kitu. Kwa hivyo hata zile vitu tulikuwa tumenunua zote za maana, kwanza electronics tumeshauza. Sasa si mwenye nyumba anaona tunauza vitu ajui kwenye tunapeleka pesa na hatulipi rent yake. So akaona hizi vitu zitaishia kwa hii nyumba na hatutamlipa na tutahama na deni yake. Akatuma pesa kwa ile nyumba nyingine tulipata. Akaniambia sasa mimi nishapata kazi na by 2 weeks nitakuwa kazi. Wewe enda utafute nyumba. Na nikatafuta nikamtumia kwa picha, nikamuuliza hii ni mzuri? Akaniambia hiyo ni mzuri, sasa tunaweza ingia hiyo. Tukatafuta ya 10k. Akalipa nyumba na deposit ya 7000. Sasa na akanitumia 2000 ya kuhama dhao na dhao ya kukula, akuje kama Friday. Sasa tunahama Monday, akuje kama Friday. Sasa akikuja hii Friday alikuwa anakuja Monday anaingia kazi. Sasa ile nyumba tukajua sasa Mungu atatubarikia hapa nini, hata zile vitu tutarudisha. Vile tumeingia hapo tukauza gas kuka yetu, sasa tukachukua tukauza. Juu tena wameitisha sasa pesa ya mwisho kabisa 10,000. Tuko nayo? Hamna. Hatuna. Hata sasa hiyo ameleta mahindi ndio tunasiaga tunakula na watoto. Mimi nikaanza kupandanga pressure. Nikienda kujeka naenda hosi na ambiwa pressure iko juu. Ni vile zile vitu tunaitishwa na sasa hatuna. Ilifika wakati sasa vile walimuitisha pesa nikamwambia sasa hii hatuna. Nakuvukanga hiyo siku aliniinsist sana, tukakopa mama mwingine akolimuru pesa. Tukamkopa 1500. Yeye alitutumia hii gas tukauza, tukaongeza pesa pamoja tukatumia wale watu 10,000. Nikamwambia hiyo ni pesa ya mwisho kutuma. Vile alituma walirelax kwanza, wakamwambia sasa ni sisi tutakuita ukuje kazi. Sasa hiyo tumetuma zimefika 350,000. Munatuma pesa kila dakika. Tulikaa chini tukaona tumetuma 350. Nikamwambia sasa unaona mwezi sasa imefika ingine hatujalipa, sasa tunadaiwa 20,000. Nikamwambia wefanye hivi, enda nyumbani. Alikuwa ameniambia kuna miti hapo anaweza kata tunini auze tupate pesa ya kulipa rent.
akasafiri. Nikaenda town nikamtafutia dhao. Aende nyumbani, akuje na pesa tulipe nyumba ama nitumie. Yeye hakuwa mtu wa kutunyima pesa. Sijui sasa ile sijuangi ni yakuwa alijua tumekoniwa pesa akiwa huko. Kwanza simu yake ilienda mteja. After 3 days mimi nikapigia babake nikamwambia, mzee, tunatafuta Peter huku Nairobi na hatumpati. Anaweza kuwa huko nyumbani? Babake akaniambia mimi mara ya kwanza kumuona, mara ya mwisho kumuona hata hakuwa amechuna zile mahindi zake. Na yeye ni mtu akikuja akujangi nyumbani direct anaendaga kwake, yeye analima Kitale, wazazi wake wako Eldoret. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia wewe fanya hivi, enda umripoti kama missing person. Si nikaenda tukamripoti. Tukaanza kushughulika. Unaona sasa ameniweka kwa madeni zenye wamama kila dakika wako kwa mlango. Wanataka pesa zao zenye mimi sina. Tulimtafuta tukamtafuta, madisei wakamtafuta. Ule mtu alikuwa amemkoni pesa ndiye alitupea namba ya kumpigia. Pigeni namba mtamshika. Na ni kweli ile namba DCI wakapiga wakamwambia wewe unatafutwa na bibi, uliacha umefanya bibi nini? Hata sasa ako na depression huyo mtu. Mimi nilianguka hapa Delalu. Mtu amekuacha kwa madeni za nyumba, hamna chakula, ile hata kitu ungeshika hata kama ni water dispenser ama fridge uuze, ushauza. Yaani hakuna kitu iko kwa hiyo nyumba unaweza shika uuze. Ile kitu mmebaki tu ni kiti na kitanda. Mimi nikaenda nikaongea na huyo jamaa, na asante kwa sababu alinisikiza. Huyo jamaa agent akaniambia, alikuwa anaitwa John, akaniambia Esther, sasa nitakufanya aje? Na nyumba ni ya agent, lazima ulipe. Nikamwambia unaona vile unaweza saidia dadako ama bibi yako, unisaidie hivyo. Akaniambia sawa, sitakukibiza, nitafutie pesa pole pole. Huyo mtu aliniongezanga another 1 month ya kumtafutia pesa yenye sijui nitatoa wapi, kwa sababu hata sisi kukula ilikuwa shida. Watoto wanakosa chakula kubeba the following day, bila waambie msiende shule. Wataenda kuona watoto wengine wakikula, ilikuwa shida tena. Hawa hawakuli. Sasa tena machozi yakanirudi, nikaanza kulianga. Niliamkanga tu siku moja nikaambia watoto wangu, nikawatuma na huko nje nikawaambia, lakini niko na kijana chap sana. Kijana kangu kana kuangalianga hivi, kana kusoma psychology. Nikaambia nyinyi endeni, nataka kwenda pahali. Nilienda nikachukua shuka. Kwa hiyo nyumba tu nikafunga vizuri, nikajifunga. Yes. Lakini kijana kangu kumbe kameenda kakaita kasichana kengine kalikuwa kanakuja kwangu kakiwa na mimba, kalikuwa kananipenda sana. Akakaita akakaambia, Auntie Nyambu, ukae lada, mamangu kuna kitu kibaya nataka kufanya. Ule msichana sasa alibeba mtoto yake akaanza kuja. Alipata tu vile nimejinyonga. Akakuja kaniza, mama Simon, nini unafanya? Nini nakusumbua? Nikamwambia ile stress niko nayo, nataka tu nikufe, sitaki kusumbuliwa na mtu tena. Sasa hiyo unaona mtu wangu ameshapatikana na amepigiwa simu, yeye akasema ati amerudi Mombasa, ati amepelekwa kwa Timasho, na ilikuwa uongo. Tukaanza sasa kupigia mpaka hao wakubwa wake simu, wakasema wanamtafuta hata wamweke, walikuwa wamemweka sijui inaitwa wall sijui disata, kwa sababu ni mtu alihepa kazi bila sababu. Nikaona hata huko sikusaidika. Mimi niliendaga mpaka huko kwa wakubwa wao wenye wanakuanga sijui wanakuanga na huko ukienda Kawangwale huko. Sikusaidika. Sasa nikaona sasa juu sina, na nikaacha nimeambia askari mmoja hapo alinipeanga 1000, akaniambia wenda upewe watoto chakula. Nikamwambia hii 1000 naenda kuitumia kujinyonga ama kujiua ama kununua sumu nipe watoto wangu. Huyo mzee akirudi kazi umwambie hata kama tutaishi huko kwa mochari 1 year atakuja akuje tu yeye mwenyewe ndiye atakuja kututoa baada ya tuzike. Dunia ameniweka kwa hizi shida na badamu nisaidie. Sasa waliweza kuniambia nichukue miguu mimi mwenyewe niende Mombasa, nikamstaki pale kwa sababu base yake iko Mombasa. Mimi vile huyu msichana alikuja sasa akanisaidia, nikaka tu ile akili ya kujua bado iko ndani yangu. Na waonyesha yes nimeacha, lakini akili ya kujua iko ndani yangu. Auntie ya ule msichana sasa akakuja after kitu 3 days. Nikamwambia nataka uchukue mtoto wangu mdogo uende umpe chakula. Sasa si wengine wako shule. Nikamwambia chukue mtoto wangu mdogo umpe chakula. Mimi sikuwa nafanya kazi kwa hiyo nyumba. Hata sikuwa ningepetana na kikombe, nilikuwa naikonga teke inaenda. Inapasuka huko. Nilimaliza kila kitu kwa hiyo nyumba. Akaniambia ni sawa, acha akaniambia sitaenda kupika kwangu, acha nipike hapa. Nikamwambia na chenye unapika labda ununue na pesa zako, huko hii nyumba ina kitu. Sasa hiyo unaona tunaenda mwezi wa 3. Na huyu jamaa bado hakuja, anakuja tu ananiambia uko sawa? Namwambia mimi niko sawa. Nipe pesa umepata? Sijapata hata 10. Sasa hiyo ile simu naweza hata ongea nayo. Huyu mzee wangu alikuwa ameacha ameiharibu kidogo. Sasa screen haiko inafanya kazi. Mimi hiyo mama alikuja akapikia, akakuja akanunua vitu akaanza kupikia mtoto. Niliwaacha kwa nyumba akiosha vyombo. Nikashika njia. Nikasema hapo Githurai kuna kademu kana kuanga hapo. Nitaenda nijirushe hapo, ile kifo nitajipea 6 minutes. Nikuwe nimekufa.
nikashika njia. Sijui sasa yeye alifikiriaje mimi nimetoka. Na ninaenda miguu. Hata nilikuwa nataka nimuonyeshe naenda tu kusalimia rafiki. Ananiambia unaenda wapi? Akanifikia na pikipiki. Unaenda wapi? Nikamwambia naenda tu na hapa. Lakini yeye mwenyewe alikuwa anajua na huko kwenye nasema naenda hakuna rafiki. Akaanza kunifuata, nikaona mimi naenda kujiua. Aliita watu sasa wakakuja wakanishika. Nikaacha ile hali ya kutaka kujiua. Nikaitwa na maaskari. Wakanistaki kwa askari. Wakuja wanichukue nataka kujiua. Sasa sinaona watu wamenizingira tu nisijirushe kwa ile mto. Nikasema guys, sasa nitafanya nini? Nitajiua. Basi wakikataa mimi nijiue, nitarudi kwa nyumba nijiue sasa, nipe watoto wangu sumu na nikule. Na nikule tukule sasa sisi wote. If hao watu wawezi nisaidia. Askari walikuja wakanishika, walinikujia sasa watu wameanza kunishika, wananiweka kwa pikipiki, wakanirudisha kwa ile nyumba. Naitiwa watu waniongelesha, lakini hakuna kitu nataka kusikia. Juu mimi ndio najua pahali na maisha sasa imenifikisha. Sina mtu naweza lilia nimwambie ati tuko na hii shida hata nani. Na ule tu mwenye nilikuwa na yeye ni huyu tu bwanangu. Juu nilikuwa nampenda sana. Tulirudi kwa ile nyumba, mimi after 10 minutes nisikia Land Rover hapo imekuja. Nikaona maaskari wameingia kwa nyumba, wakaniambia Esther mambo, nikamwambia hapo, akaniambia ni wewe tumekujia. Nikamwambia sawa. Hata mmefanya vizuri nyinyi munipige risasi munimalize, sitaki kukufa kifo yenye nitashinda. Akaniambia hapana. Unajua ni makosa kujiua. Nikamwambia ni makosa ya nini? Mngenipata kama nimejiua, mngepeleka kesi mseme ati nilijiua, mkesi na maiti. Wakasema hapana. Nikamwambia ni sawa basi. Mimi nikapelekwa hapo Githurai police station. Nikaulizwa na maaskari shida yako ni nini, nikawaelezea. Nikawaambia nimekuja hapa kutafuta justice, at least hata kama ni yule mtu tulikuwa anatukoni pesa munitishie pesa zangu. Niweze at least kukomboa hata kama nikanyumba kadogo na watoto wangu. Nyinyi hakuna kitu mnanishughulika, mnaniambia ati siweze kufikia mtu. Kwani kazi yenu nini? Kama nyinyi hamwezi shika mtu na expect mimi najisacrifice na hasa kutafuta mzee wangu na watu marafiki na watu wao wananiambia saa hii ako kwa mwanamke mwenye walizanga na yeye mtoto wa kwanza anakaa huko na huko, ameenda akawadanganya ati anafanya practice kwa NIS. Sasa yeye pia kushikwa na depression. Nikamwambia simumushike juu mtu alikuwa amesema yeye akuja adai pesa huyo bwana yangu. Na pia juu nyinyi hamwezi nisaidia, mnaniambia ati it's not easy kufikia justice. Na huyu mtu tulimtumia pesa. Mimi sitaki zile bwanangu alituma nirudishiwe. Hizi zenye mimi nilikuwa nimekopa kwa machama nirudishiwe. At least hata kama ni kazi niweke. Nikilipa hizi pesa nalipa nikijua ya kwamba ni watoto wangu wenye tulisaidia. Sasa nimeachwa hata kitu ya nyumba yenyewe sina. Hata kikombe naweza chukulia hivi. Mtoto nipe chai, ama hata mchele naweza pikia watoto. Hakuna kitu niko nayo. Lakini mnaniambia it's not easy kushika mtu. Na nyinyi ndio tu mnakuanga mmetrustiwa ati ya kuwa mnaweza fikia mtu. Mfikii mtu. Mimi niliumwa sana niliumwa sana nikajiuliza kwa ni justice hii Kenya inakuanga namna gani? Yaani wale tu. Yaani maskini Kenya hananga justice. Hananga justice. I tried my level best kufikia pesa zangu hazikurudi. And to make the matter worse, sasa huyo jamaa amekuja akatuambia hawezi vumilia tena juu nyumba si zake. Na I had to understand kwa sababu nyumba si zake. Na ni kazi amepewa. Nikamwambia ni sawa John, tutahama. Lakini hata sasa tukihama hatupali pa kwenda. Hiyo sasa tukiwa ametuambia tujipange vile sasa tutatoka. Alafu alikuwa ananiambia nimwachie TV. Sasa tulikuwa tu hiyo nyumba tumebakisha tu TV na kiti. Kaniambia utaniachia TV. Nikamwambia sasa nikikuachia TV haitani press hizo 30,000. Haiwezi repress. Wewe tu niache niende. Wakati hizi pesa zitarudi nitakuja kukulipa juu hata mimi najua uko kazi na sitaki nikuharibie kazi. Pole sana Aki. Asante. Umepitia kweli, lakini one thing nitasema, your faith, in as much as kuna siku una feel nataka kujitoa nitoke hapa, Mungu anakuweka na bado kuna imani. Na hiyo imani ndio the most important. Sasa zingine we say God atakutest mpaka mwisho, ile mwisho kabisa, akufungulie hivi milango mpaka ushangae. Na hiyo ndio maombi yangu kwako. Ni kweli. Milango zifunguke. Ni kweli. Mtu mzuri, una roho mzuri, umepatana na watu wazuri. Na naomba tu Mungu akufungulie njia yake. Hata mimi naamini Mungu atanitenda mema. Na hii jangwa niko si ya kuishi, ni ya kupita tu. Ni ya kupita tu. Nikipita ni Mungu atanipatia pahali pengine pazuri penye nitakuwa nasema sasa hii ikiwa history ya miaka mingi. Tena kitu kingine ningetaka kusema kwa wamama wenye wanaolewa na watoto, mtu akue close na mtoto wake. Mtoto wako anaweza kuwa anapitia mambo lakini wewe umwambie.
Na ndio maana unakujanga unapata kuna mtu alisidi kulepu mtoto on your presence kwa sababu wewe uko karibu. Usiweke mwanaume sana mbele ya wale watoto kwa sababu ukiweka ile mapenzi inafanyanga unasahau kila kitu. So nayo history nyingine ya mtu kusikia ati pahali unaambiliwa kitu ati ukisikia mtu amekwambia niko na kadil, when the deal is too good think twice. Mtu anakwambia niko na kadil na kanakula hii pesa, heli tumia hizo pesa. Hata kama mzee wangu angenisikiza, nilikuwa namwambia tunakoniwa, yeye hasikii. Angenisikiza hatungekoniwa. Sasa yeye aliniweka kwa shida yenye hata saa hii mimi siwezi kujitoa. Wale watu wananidai sorry, hata kama OCS alijaribu kuongea na hao mama, wanajua tu siku moja mimi nitakuja kuwalipa zile madeni za zile pesa mimi mwenyewe sikutumia na hazikunisaidia. So ni vizuri watu kusikiza. Ukiambiwa na mtu hapa tunataka utoe pesa fulani, wacha tu. Usitake kuingia pahali unatoa pesa ndio upate kazi. Ya pesa mingi. Pole haki. Pole sana. Sababu mimi najua Mungu wetu ni mkubwa. Nashinanga nikisema huyu Mungu tunaombanga ni ukweli. Ni mkubwa. Hawezi kukuachilia. Yeah. Asante sana. Labda utaweza kutuambia tu pale vile sisi kama tumekusikia story yako. Umesema bado uko na deni pale. Unasema bado unataka pesa zingine. At least tuanzishe biashara iendeleze tu maisha ya wewe, watoto wako na pia kijana wako tena ni mgonjwa. Unaweza tuambia tu vile tunaweza kukusaidia na tutakupata aje? Okay. Mimi ningeomba tu wale watu wenye roho ya kusaidia. Unajua kuna watu Mungu hupea mzigo. Mungu atakupea mzigo hapo. Unisaidia at least yaka kijana kangu kaweze kupata matibabu, na mtu mwenye anaweza tu nataka kabiashara. Hata kama ni kabiashara ya soko, mimi niko ready kufanya anything saa hii. At least niweze kujitegemea na hao watoto wangu. Juu saa hii hakuna mtu tunategemea. Kama uko pahali pale na wewe unaweza tu tusaidia. Mungu tu aguze roho yako. Unisaidie niweze kusimamisha maisha ya watoto wangu. Niko na madeni pale nafaa kulipa na kuongea ukweli hii madeni ni ya chama. Na nilikuwa nimesaini zile papers ya kuwa ati hii ni chama. So najua tu mimi hawa mama nataka niwaongelesha hapa. Mimi sijawanyang'anya pesa zenyu. Nikianza kazi nitaweza kuwalipa. Mimi nakuanga bado muibaji. Niko na nyimbo pale YouTube. Hizo nilikuwa nimeimba kitabu. Sasa kuna nyimbo zingine najaribu kutoa, lakini kutoka nifanyikiwe na hizo mambo sijaweza kutoa wimbo yoyote. Najitanga pale YouTube Esi Wawili. Na namba yangu ya simu ni 0725 839 200. 0725 839 200. Mwenye anaweza tu nisaidia, anisaidie na vyenye ataweza, na Mungu atambariki. Sawa. Na huo Peter ushamsikia tena? Sijaimsikia. Aende sijui wapi. Sijawahi. Hata ujui pale yuko. Sasa hii hata sijui pahali yako, hata manguo zake alikuwa ameacha pahali pale. So hata sasa najiulizanga hata akirudi ni nini tunaweza ongelelea, kwa sababu hata angekuja ongea na mimi aniambie tumekoniwa pesa na imekuwa hivi na hivi. Tungejua mbele tutaendelea na tungeteseka wawili kuliko kuniacha kwa shida. So mimi Mungu akinifanikia sasa nitafocus na watoto wangu. Niko na mtoto class 8 na najua hii mwaka anafaa kutahili, anafaa kuenda secondary, na najua Mungu tu kuna mtu ataniguzia. Hata mwenye anaweza tu nisomeshia huyo mtoto, najua ako hapa na Mungu anaweza mguza na anaweza pata hata scholarship na anaweza soma. Hiyo tu ndio ningeomba wenye watakuwa wakiwachi video yangu. Pole sana Esther tena, na mimi maombi yangu nakuombea hayo tu. Everything will be okay. Mungu wetu ni mkubwa tena nakwambia. Na tuendelee tu kwa maombi na kuwa na imani. Kama amekupitisha yoyote mpaka saa hii, there's still more. Sure. Yeah. Thank you very much guys for staying with us throughout these Tuko Talks. As you've learned and you've heard, listen to your children. When they come tell you something, listen. Have a close connection with your children. You never know what they're going through. And these things of getting a job or pay us to get the job, think twice. As she said, when the deal is too good, think twice. And listen to your partner. Sometimes they have a higher instinct than we uko nayo. But from me, I say thank you very much. Remember to subscribe to our YouTube channel for this and more stories. And remember, if you want to support our people, the Patreon, you can always click on the link on our description box. And if you want to become part of the community of Tuko, you can always click join to be part of the community. Thank you very much. I'm Lily Aisha, and this is Esther Nasama. Kwa saizi tuambia tu kwa heri. Special thank you very much to Sanda Lige. It's a very interesting name. It's a Turkish name. Thank you very much for giving us your space. Very comfortable chairs, maji tumekunywa, very nice table, and a very beautiful ambience. Guys, if you want to get your furniture, this is the place
to be. They have very good deals, trust me. Visit Sandalije here on Mombasa Road. This is where we'll be shooting our Tuko Talks, and thank you very much for being with us.